tunakagua na anakula na nafaka pamoja na nuts pamoja na nyasi na matunda. Lakini huyu alianza kuchonga shoka ya mawe miaka hiyo milioni 1.8 iliyopita, huyu Homo habilis. Sasa ukitaka kuziona hizo zana ambazo walizichonga miaka hiyo, pia zimegunduliwa hapa Tanzania, ziko eneo hili lakini pia zingine ziko eneo la Isimila kule mkoani Iringa. Sasa utapata historia yote kwa ukamilifu wake pale katika eneo lile. Lakini pia utakuta kuna joo ambao joo ya kitaya ambao pia limegunduliwa katika eneo hili. Na ukiangalia waziri mkuu pia atapita katika eneo hili ambalo walikuwa wakichimba na visukuku mbalimbali. Na pale tunajifunza nini katika eneo hili ambalo tutaenda kutembelea baadaye? Pale tutaona mafanikio kwa wanasayansi hao wa miaka hiyo na wengine mbalimbali waliofuata, wakiwemo pia hata watoto wao na Richard Dickey walikuwa wakifanya kazi ya uvumbuzi. Hiyo itafuata hapo baadaye. Na wataona watu nini haswa kilifanyika. Na Mheshimiwa Waziri, tumeona mwaka juzi makamu wa rais Samia Suluhu Hassan alizindua makumbusho ya kisasa kabisa katika eneo lile la Olduvai. Makumbusho ile sasa ina takriban inakaribia miaka mitatu. Ni kwa kiasi gani mmeweza kufaidika na makumbusho ile, kwa sababu kuna mali kale mbalimbali zinapatikana pale? Na kwa kweli tunapata mapato mengi. Zamani kabla ya hakukuwa na mapato ambayo tunayapata baada ya makumbusho ile kutengeneza makumbusho ya kisasa zaidi na ya kimataifa zaidi. Lakini sasa hivi tunapata zaidi ya bilioni 2 kutokana na makumbusho. Hata pesa ambayo ilitumika kujenga makumbusho yenyewe imeshuka. Lakini pia leo Mheshimiwa Waziri Mkuu atazindua makumbusho nyingine ya Mary Leakey. Lakini pia tutajenga pia makumbusho mengine ya Laitoto, tumeshaanza kujenga. Na tunaimarisha huu utalii wa makumbusho, utalii wa chimbuko la mwanadamu, kwa sababu hapa Tanzania hapa ndipo kuanzia binadamu. Kwa watu wanaoamini katika sayansi ya evolution, kwamba namna ambavyo mwanadamu alitokea, wanapaswa wajue kwamba hapa wanadamu wote, wazungu, Waarabu, Wahindi, Waafrika, ndipo walipotokea. Kwa hivyo ukiwa Mtanzania unapaswa kujivuna sana, kwa sababu tuna huu utajiri wa historia na utamaduni wa mwanadamu, kwamba hapa ndipo chimbuko lake. Kwa hivyo hata wazungu wanatamba huko Ulaya, wote huko China wanatamba huko kwao na rangi zao na sura zao na maumbile yao, lakini hapa ndipo walipotokea. Na kuna wote ule unaoshinda ushahidi ambao Tanzania inao katika eneo hili. Na katika mnara huu tunaona mfano wa binadamu wa kale, lakini ule uhalisia wa fuvu lile la binadamu wa kale tunaweza kuliona katika makumbusho hii? Hapana, hapa hatuwezi kuonesha lile yale mafuvu tulionayo halisi kwa sababu za kiusalama. Na nilikuwa nimeamua kutoa ofa wakati tunatangaza kwa maadhimisho haya pale Arusha, kuleta yale mafuvu halisi watu waone. Lakini bahati mbaya tukapata taarifa kwamba bana, hiyo ni mali nyeti ya nchi, kwa sababu ndio inaotupa kiburi cha kusema hivyo, sisi ndio chimbuko la mwanadamu lipo kwetu. Sasa ikaonekana yakiibiwa yale, tutakosa ushahidi wa kujidai hivyo. Kwa hivyo tukazuia, tumeyaweka kwenye strong room hapo kwenye hazina ya taifa, tunayatunza na alinda kama vile tunavyolinda. Kwa hivyo hatuwezi kuyaonyesha hapa, ila yapo mafuvu ambayo yanafanana na yale halisi ambayo yamechongwa kutumia sanaa za uumbaji mbalimbali. Yapo yanaonekana pale kwenye Old Five Gorge Museum. Na tunaona hapa wageni kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kufanya tafiti hapa za kuangalia masalia ya kale ya binadamu. Vipi kuhusu Watanzania, kwa kiasi gani wanaweza nao kufanya tafiti? Watanzania kimsingi ndio wanaofanya tafiti nyingi zaidi kuliko hata wageni. Wageni wanakuja wanajiunga na wataalamu wetu, wanasayansi wetu, wasomi wetu ambao wako kwenye vyuo vikuu, wanakuja kufanya tafiti kwa ushirikiano. Kwa hivyo sio kwamba wageni tu wanaofanya tafiti, hapana. Hata hiyo Peninsula, hiyo ambayo nimesema, hilo taya limegunduliwa na Waswahili tu, wala sio wazungu. Lakini pia hata hizo zana kwa kiasi kikubwa zimegunduliwa na maprofesa na wanasayansi wengine ambao ni Watanzania. Na pia Wakenya wanakuja kufanya tafiti hapa, Watanzania kufanya tafiti Kenya, wa Ethiopia wanakuja hapa. Ni utaratibu wa kawaida tu kwenye tasnia ya sayansi na uvumbuzi, ambapo kwamba huwa zinaundwa timu za wataalamu zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo wapo maprofesa kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, wanashirikiana na maprofesa wetu, wanafanya uchunguzi katika maeneo mbalimbali.
Na mtazamaji wa TVC1, haya ni machache tu kwa hapa, lakini neno lako la mwisho kuwaaminisha Watanzania na dunia nzima kwa ujumla kwamba binadamu wa kale anapatikana hapa katika bonde la Olduvai. Neno moja ambalo watoto wa Tanzania wanapaswa kulizingatia na kuliweka kwenye mioyo yao, tembea kifua mbele wakijifunza, ni kwamba Tanzania is the cradle of mankind. Tanzania ndio chimbuko la mwanadamu. Hakuna nchi nyingine yoyote ile duniani ambayo unaweza ukaunganisha ushahidi wa aina mbalimbali mpaka kutengeneza historia ya mwanadamu zaidi ya Tanzania. Hapa unaweza kupata hadi irrigation scheme pale Ngaruka, namna mwanadamu wa kale alianza kutumia teknolojia ya umwagiliaji ili kuzalisha chakula chake. Hapa utaipata, utapata unyayo wa mtu aliyeishi zaidi ya miaka milioni 3 iliyopita huko hapo eneo la Laitoni. Kwa hivyo ni Tanzania tu unaweza ukapata ushahidi huo, kuunganisha teknolojia aliyotumia kuanzia wakati ana kupata nuts mpaka anaanza kutumia zana za mawe, anaanza kutumia zana za chuma, mpaka huyu mwanadamu wa sasa aliyeishi miaka 200 iliyopita, utaupata Tanzania. Na mtazamaji wa TBC1, ni waziri wa mali asili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala nikizungumza naye kuhusiana na shughuli nzima ambayo inafanyika hii leo. Lakini pia kuna watu mbalimbali ambao bado wana subiri kuzinduliwa kwa mnara huu ambao ameuelezea Dr. Kigwangala kwamba ni mnara ambao utaonyesha historia na uhalisia kwamba binadamu wa kale alivumbuliwa hapa katika eneo hili la Olduvai. Na pia kumbuka kwamba utafiti huu wa binadamu wa kale umeanza muda mrefu toka mwaka 1911 ambapo Mjerumani alifika hapa kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali ikiwemo tafiti za kujua kuhusu ugonjwa wa malale pamoja na mbuo. Na hapa katika bonde hili la Olduvai utaweza kuona simulizi za masalia haya mafuvu ambayo unaona pale, likiandika bonde la Olduvai, simulizi za wahenga wawili, ambapo inaelezea ni kwa kiasi gani bonde la Olduvai ambalo lilikuwa ni eneo maarufu duniani kwa na masalia ya kiakiolojia na paleontolojia, na ndio linalofahamika kama chimbuko la binadamu. Na anaeleza kwamba bonde hili limetoa ushahidi wa hali ya juu kuhusu mabadiliko ya kibiolojia na teknolojia ya zamadamu kwa kipindi cha zaidi ya miaka milioni 2 iliyopita. Masalia zamadamu wawili tofauti walitembea wima kwa miguu miwili, waliishi kwa pamoja takriban miaka milioni 1.84 iliyopita. Paranthropus Boisei ambaye ndiye Zinjanthropus au binadamu mvunja kopwa, na pia kuna Homo habilis ambaye ni binadamu mtumia zana ambaye ndiye kizazi cha sasa cha mababu na mababu, na walikuwepo wakati wa muhula wa kwanza wa zana za mawe za Olduvai kwenye tabaka la chini la udongo wa Olduvai. Na mtazamaji wa TBC1, nipo na naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu, ambaye naye amefika katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia miaka 60 ya uvumbuzi wa fuvu la binadamu wa kale ambalo lilivumbuliwa mwaka 1959 na Dr. pamoja na mkewe Mary Leke. Naam, ni furaha yetu kuwa nawe naibu waziri wa maliasili na utalii, na tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia hiyo miaka 60. Wizara ya Maliasili na Utalii katika kutunza mali kali hizi. Kwanza tu labda niseme duniani wanasayansi wamegundua historia ya binadamu maeneo mengi, na sehemu nyingi utamkuta kuna alama za binadamu wa kwanza ambaye zitatoka Ethiopia, amegundulika wapi yupo, lakini ni Tanzania peke yake ambako kuna ya binadamu wa kwanza, unakuta binadamu wa sasa katikati kule anaitwa Zinjanthropus. Huyu hapa ni Homo habilis, huyu wa mkono wangu wa kulia, na sisi ni Homo sapiens. Kwa hiyo Tanzania pekee ambapo scientifically uti ya binadamu wa kwanza mpaka binadamu wa sasa, na kazi hii kwetu inaelezeka kwa kronolojika, unaweza ukaipata tangu walipogundua mpaka leo. Kazi yetu kubwa ni
kuthibitishia dunia kwamba sehemu pekee kisayansi ambako unaweza ukapata taarifa za utafiti huu ukiacha mabaki haya, lakini pia na nyayo zake binadamu wa mwanzo ni Tanzania. Kwa kazi yetu kwa ni kulinda historia hii ili kuhakikisha vizazi na vizazi kama kwa na serikali. Lakini ukiangalia mnara huu kwa siti limepita toka kuvumbuliwa historia ambapo tumeweka tunaona ni ya kisasa na kuna taarifa za kutosha. Ni kwa sababu lazima tukubali kwamba watu wa makumbusho waliokuwa wanaendesha ama walikabidhiwa jukumu hili hawakuwa na uwezo wa kutosha, kwanza wa kifedha. Lazima tukubali kwa sababu fedha ni jambo yote, lakini la pili kwa kweli muda sasa umefika kwa awamu ya tano. Tunataka tutumie kila single resource ambayo tunayo Tanzania kuhakikisha kwamba tunaongeza mapato ya nchi yetu, na sasa ni muda mwafaka wa kuhakikisha kwamba dunia nzima inalijua hili. Ingawa liligunduliwa miaka 60, lakini naamini hatujachelewa kwa sababu sasa ni muda mwafaka. Mtazamaji wa TBC1 pamoja na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel unapata matangazo haya moja kwa moja, lakini bila kusahau kupitia mitandao yetu ya kijamii TBC online unaweza kufuatilia matangazo haya moja kwa moja. Na nikukumbusha tuko katika hifadhi ya Ngorongoro ambapo tunapatikana bonde la Olduvai. Na kikubwa hapa tunachokifanya ni kumbukizi ya miaka 60 toka kuvumbuliwa kwa fuvu la binadamu wa kale ama zinji, ambapo tutashuhudia hapa, lakini pia waziri mkuu atazindua mnara huu, lakini pia atazindua katika maeneo mengine, atatembelea na kuona ni kwa kiasi gani mali kale za zamani ziliweza kukusanywa na pia kuvumbua makumbusho ama nyumba ambayo alikuwa akiishi mtafiti wa kwanza wa Olduvai ambaye aligundua fuvu hili la binadamu wa kale. Na bado naendelea kuzungumza na naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu. Tunazo mali kale nyingi katika maeneo yetu. Hapa ni mwanzo tu, mnasema vipi katika maeneo mengine ambayo yamehifadhi mali kale hizi ikiwemo katika eneo lile la michoro mapangoni kule Kondoa? Kila kitu kinakwenda vizuri sana. Michoro mapangoni Kondoa na yenyewe tumekabidhi, kwa mfano eneo la Kondoa pale tumekabidhi watu wa TFS, lakini kule Swagaswaga watu wa TAWA wanaendelea, kuna michoro iko kule. Lakini mji wa Mikindani tumekabidhi watu wa TANAPA, tunaendelea. Na kule Kalenga wapi kule tumekabidhi watu wa Ngorongoro na TANAPA wanaendelea. Lakini jambo kubwa wote tunajifunza hapa ni kwamba baada ya mabadiliko haya tuliyofanya mwaka huu, Olduvai Gold ilikuwa inaingiza milioni 300 kwa mwaka. Sasa hivi kwa taarifa za mwaka wa fedha uliishia Julai wameingiza bilioni 3. Na hapakuwa na booming ya matangazo kama tulionayo. Tutaweka hotspot hapa, mtu akifika atapiga picha atarusha Ulaya. Watalii wataongezeka maradufu. Kwa matarajio yetu ni kwamba mali kale zote Tanzania nzima sasa zitaanza kuingiza fedha kuliko ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo ilikuwa tu maeneo ya kihistoria, mtu anafika tu kutembea anaondoka. Hakuna mtu aliyejua kama ni chanzo cha pesa. Lakini nataka kusema jambo moja. Ziko nchi nyingi hazina mbuga za wanyama, hazina milima mirefu kama mlima Kilimanjaro. Na moja ya nchi hizo ni Vietnam. Wanapokea watalii milioni 15.5. Lakini wengi wa watalii hao wanakwenda kuangalia mali kale. Wanakwenda kuangalia majengo ya zamani, wanakwenda kwenye beach, wanakwenda kuangalia tamaduni kama cultural activities na kupanda milima, na kule milima mingi wanapanda kwa cable cars. Kwa haya ni mapinduzi makubwa ya sekta na tasnia hii ya utalii nchini, ili kila tulicho nacho kiweze kuchangia kwenye pato la taifa. Na nikushukuru sana naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu. Mtazamaji wa TBC1 pamoja na Tanzania Safari Channel, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Olduvai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, ambapo tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kushuhudia kumbukizi ya miaka 60 ya zinji.
na sasa ninaye na mtaalamu ambaye amebuni inaitwa fuvu la binadamu wa kale. Karibu na tueleze ni kitu gani ulifikiria na kubuni mfanano kabisa wa fuvu la binadamu wa kale. Asante sana. Majina yangu mimi ni Joshua Mwangunda. Ni nafanya kazi katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama meneja katika idara ya urithi wa utamaduni. Ngorongoro tulipata wazo la kubuni mnara, tunaita mnara wa chanzo cha mwanadamu. Kama mnavyoona haya mafuvu ni babu zetu. Upande huu wa kushoto tunamuona maarufu sana anaitwa Zinji. Yeye aliishi mpaka takriban miaka ya milioni moja takriban na laki nne hivi. Lakini upande wetu wa pili tunaye anaitwa Homo habilis, ambaye huyu ndio aliyeishi miaka takriban milioni moja na laki nne, na yule Zinji aliishi miaka milioni moja na laki nane. Lakini cha kufurahisha ni kwamba hawa ni tunasema kwa Kiingereza evolution groups mbili tofauti, lakini waliweza kuishi kwa pamoja ndani ya eneo moja. Sasa mnara unatueleza nini? Unatueleza kwa habari ya chanzo cha mwanadamu. Huyu huko ambaye tunamwona kulia ndio babu yetu halisi, sote tulitokea kwa huyo. Kwa hiyo tuliona ni vyema tuweke mnara huu ili kwanza kuleta hamasa ya wageni kuona, waweze kwenda kuona makumbusho zetu pale, takriban ni mita chache tu ambazo zinaelezea historia nzima ya chanzo cha mwanadamu. Na ili kuchukua muda gani kubuni mchoro huu ambao una mfanano kabisa na fuvu la binadamu? Kwa bahati nzuri haya mafuvu tunayo yote, yanapatikana hapa Olduvai. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni kumpata mtaalamu ambaye anaweza akaliumba katika sanamu hili. Imechukua kama miezi mitatu hivi kulitengeneza hili na kuja kuliweka hapa. Tunaona kuna maandishi hapa ni yale ambayo umeyanukuu kutoka kule katika yale mafuvu ambayo tunaona halisi. Ndio haya maandishi hapa ndio yanaelezea, maandishi ya taarifa za kisayansi yanayoelezea habari za haya mafuvu, ni sahihi. Na utofauti umesema kwamba hawa waliweza kuishi pamoja lakini walikuwa wanatofautiana. Msikilizaji wa TBC One pamoja na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel angependa kujua, kwa sababu kuna watoto pia wanajifunza kuhusu historia hii ya binadamu wa kale. Ndio, ni sahihi. Kama nilivyosema hapo awali, huyu tunayemwona mkono wa kushoto ambaye tunamuita Zinjanthropus boisei, yeye aliishi kutoka jamii yake ilianza kuonekana kama miaka milioni 3.6, lakini wakabadilika ikaja jamii nyingine ya huyu tunayemwona wa pili ambaye ndio tutasema babu yetu halisi anaitwa Homo habilis. Sasa huyu ndio baadaye akaja Homo erectus, afu tukaja sisi. Hawa waliweza kuishi kwa wakati mmoja. Kwa maana nyingine ni kwamba yule Zinjanthropus ambaye leo tunasherehekea miaka 60 toka kugunduliwa kwake, aliweza kupambana na hali za hewa zilizobadilika, zilizoleta mabadiliko kwa muda mrefu, wakati makundi mengine ya kibadilika yeye ameendelea kuwepo na ameweza kuishi hadi katika muda huo. Kwa hiyo kwa watoto wetu na kwa vijana na kwa umma wa Tanzania kwa ujumla, tunaeleza kwamba hapa katika eneo la Olduvai Gorge ndipo unaweza kupata historia kamili ya mabadiliko yetu toka tulipoanza huko takriban miaka milioni 4 mpaka tulipofikia hadi leo, na huu ni mfano wa machache tu ambayo tunaweza kupata kufika pale katika makumbusho yetu ya Olduvai. Na mbali ya haya mafuvu ambayo tunayaona, ni vitu gani vingine ambavyo mnataraji kubuni na kuviweka watu wanapokuja ama watalii wanapokuja kutoka maeneo mbalimbali wanaweza kuja kuviona? Ya kama nilivyosema, tayari tunavyo hivi vitu. Tayari hivi vitu tunavyo. Ukifika katika makumbusho yetu utaona zaidi ya kuonyesha mabadiliko ya kibiolojia jinsi tulivyobadilika, lakini tunaonyesha pia mabadiliko ya kijamii, namna ambavyo walikuwa wanapambana na mazingira, zana za mawe zilivyotumika, walikuwa wanafanyaje, wanachunaje nyama, wanakulaje, wanawinda vipi, sambamba na mabadiliko ya wanyamapori pia ambao walikuwa wanaendelea kuwepo katika eneo hili. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya maonyesho yetu tunapoelezea mabadiliko ya mwanadamu kuja hadi hali tulipofikia sasa. Na mpaka sasa bado tafiti mbalimbali zinafanywa, na kuna awamu ya kwanza, ya pili mpaka ya sita. Katika awamu hizo ni vitu gani vingine ambavyo mmevivumbua na pia vinaonyesha uhalisia ama vitu ambavyo vilifanyika hapo zamani? Kikubwa katika awamu zote hizi kwa upande wa nchi yetu, hasa nikizungumzia mchango wa Tanzania katika kufahamu hii
chimbuko la mwanadamu. Sisi tumesheheni ushahidi kwanza wa zana za mawe, kwa maana kuna zana za mawe za mwanzo Old One Tools wanaita, na kukaja na zana za mawe za pili Acheulean. Yani inaonekana jinsi gani mwanadamu kadri alivyokuwa anabadilika katika maumbile yake na ubongo na akili, pia aliweza kubadilika kutumia zana za mawe kubadilika na kutokana na mazingira yake. Hiyo ni moja, lakini tuna ushahidi wa mabadiliko ya wanyama mbalimbali. Kwa mfano, tutakwenda pale ndani kwenda nikuonyeshe tembo wa zamani takriban miaka milioni 2 alikuwaje ukimfananisha na sasa hivi. Lakini kuna huyu mdogo watu wanamuita Bufa, ni kwa namna gani bila kubadilika, ushahidi wote uko pale. Lakini tena narudia kama nilivyosema, bila ushahidi wa sisi kama wanadamu tunakubadilika. Sasa sisi wa Tanzania tunao ushahidi, na umekwenda mpaka unakuta katika katika jamii zinazoishi sasa katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, kwa mfano watu wanaitwa Hadzabe, utaona bado wanaishi maisha tunaishi kuinda na kuokota. Leo hii pale utawaona na utawahoji. Sasa hiyo yote tumebahatika Tanzania kuwa na mfululizo kamili wa haya mabadiliko kibiolojia, katika mofoloji wanasema namna tunavyoumbika na kubadilika, lakini pia ubongo wetu unavyobadilika katika hali ya kupambana na mazingira yetu kijamii. Tunasema ni kushukuru sana mtaalamu wetu kwa kutufafanulia na huyu ndiye aliyebuni kama unavyoona mafuvu haya mawili ya binadamu wa kale, lakini pia bado wataendelea kuweka vitu vingine vya kuvutia zaidi, ambapo watalii kutoka katika maeneo mbalimbali wataweza kufika katika eneo hili na kuweza kujifunza historia mbalimbali ya chimbuko la binadamu wa kale. Lakini sio hili tu, binadamu wa kale, lakini pia na viumbe mbalimbali ambao walikuwa kipatikana katika eneo hili la Olduvai liko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Na muda sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kuzindua mnara huu mahususi kabisa ya kumbukizi ya miaka 60 ya Asija, ambalo lilivumbuliwa na Dr. Louis Liki pamoja na mkewe Mary Liki. Nao kuhusiana na shughuli nzima hii ya leo, wametuhakikishia kwamba hapa ndipo sehemu pekee duniani ambapo inaonyesha mabadiliko ya binadamu wa kale, na kama unavyosikia kwa mbali ving'ora namna hiyo vikilia vikiashiria yule ambaye alikuwa anasubiriwa mgeni rasmi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwasili katika eneo hili la tukio na kuzindua mafuvu haya mawili ya Zinjanthropus pamoja na Homo habilis. Ni viumbe hawa ambao walikuwa wanatofautiana, lakini waliweza kuishi sehemu moja. Na vile vile licha ya vitu hivi, pia utaweza kuona katika lile eneo ambalo waliweza kuchimba masalia mbalimbali na kukuta vitu ambavyo vilionyesha uhalisia wa binadamu wa kale kwa zana alizokuwa anazitumia pamoja na masuala mengine mbalimbali. Mtazamaji wa TBC1, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika eneo hili la Olduvai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kama unavyoona wageni mbalimbali wamekwisha wasili hapa, wageni mbalimbali wakiwemo watalii ambao wamekuja katika eneo hili ni katika kushuhudia tukio hili la kihistoria ambalo linafanyika hapa katika eneo hili la bonde la Olduvai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia ataweza kutembelea nyumba walimokuwa wakiishi watafiti hawa wawili, Dr. Liki pamoja na mkewe Mary Liki. Walikuwa wakifanya tafiti katika maeneo mbalimbali, lakini sehemu ambayo walikuwa wakifika na kukaa na kupanga mambo yao, utaona zile nyumba ambazo walikuwa wakizitumia. Lakini pia utaweza kuona gari ambao walikuwa wakitumia kwa kipindi hicho katika safari zao za kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya bonde hili la Olduvai. Msemaji wa TBC1, upunde tu Waziri Mkuu anawasili hapa katika eneo hili la tukio kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa mnara huu ambao unaonyesha mafuvu mawili ya binadamu wa kale. Na mtazamaji wa TBC1, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndio anawasili katika eneo hili la tukio na kuanza rasmi shughuli ya uzinduzi wa
mnara huu ambao umejengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuonyesha historia ya binadamu wa kale ambao walipatikana hapa katika eneo la Olduvai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini sio hivi tu, lakini mambo mengine yanapatikana hapa ni lile jumba la makumbusho ambalo linaonyesha mali kale mbalimbali. Lakini mtazamaji wa TBC1 utapata pia matangazo haya moja kwa moja kupitia Tanzania Safari Channel, TBC1 pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Utaweza kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika bonde la Olduvai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Viongozi mbalimbali wamekwisha uwasili na ambao ni wenye dhamana ya wizara hii ya maliasili na utalii pamoja na viongozi wengine mbalimbali wakiwemo mabalozi kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la kihistoria ambalo linatimiza miaka 60 tangu kuvumbuliwa kwa fuvu la binadamu wa kale katika eneo hili la Olduvai. Naam, waziri mkuu amekwisha wasili hapa, anapokelewa na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala, tayari kabisa kuanza shughuli hii. Anawasalimiana pale na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Hassan Makembe. Naam, anawasalimiana na naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu na viongozi wengine, kaimu balozi wa Marekani Amy Watson yuko hapa na viongozi wengine mbalimbali. Mtazamaji wa Tanzania Safari Channel pamoja na TBC1, haya ni matangazo ya moja kwa moja. Punde tutashuhudia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizindua mnara huu ambao umewekwa mfano mafuvu mawili ya binadamu wa kale. Naam, bado Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa katika mnara huu kushuhudia basi historia za binadamu wa kale ama mafuvu yale Zinzathropus pamoja na Homo habilis katika eneo hili la bonde la Olduvai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Naam, Waziri Mkuu anakaribia kujiongea katika eneo la tukio hapa punde tu. Naam, anazungumza na watendaji katika eneo hili ama makumbusho hii inapatikana hapa bonde la Olduvai. Na mtazamaji wa TBC1, matangazo ya moja kwa moja haya kutoka katika eneo hili la bonde la Olduvai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana katika mnara wetu ambao tunaita ni mnara wa chimbuko la mwanadamu. Mnara huu tuliubuni hapa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro na kwa nia mbili. Moja ni kutoa elimu kuhusiana na chimbuko la mwanadamu na mchango wa nchi yetu ya Tanzania ambao ni mkubwa sana katika kuelewa namna ambavyo wanadamu tumebadilika hadi kufikia hivi sasa. Mkono wetu wa kushoto tunamuona zamadamu anayeitwa Zinzathropus boisei maarufu kama Zinji, na ndio icon ya mahali hapa. Yeye aliishi mpaka takriban miaka milioni moja na laki nne iliyopita. Lakini mkono wa kulia tunaye klasi nyingine ya evolution, kundi lingine ambayo tunamuita Homo habilis. Yeye ameishi mpaka takriban miaka milioni moja na laki nane. Hawa ni evolution classes mbili ambazo ziliweza kuishi sehemu moja kwa wakati mmoja, na hata tutakapoenda pale bondeni zimepatikana takriban mita 3-4 kutoka mojawapo na nyingine. Zinatupa taarifa muhimu sana kuhusiana na mabadiliko ya mwanadamu hadi kufikia hivi sasa tulivyo. Lengo la pili ilikuwa ni kuleta hamasa kwa ajili ya wageni wanaotembelea hifadhini ili waweze kwenda kutembelea makumbusho yetu ambayo iko mita chache tu kutokea hapa, ni kama kilomita 5. Tuna makumbusho mbili. Tuna makumbusho ambayo inaelezea chimbuko la mwanadamu na mabadiliko yake na wanyama pamoja na zana za mawe na jinsi alivyopambana na mazingira yake. Lakini pili, tuna makumbusho ambayo leo tunategemea utatufungulia, maelezo yake tutakwenda kuyapata pale. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Thank you.
na mtazamaji wa TBC1 huyu ni mtaalamu ambaye pia nilizungumza naye awali ambaye ndio aliyobuni mafuvu haya mawili ya Zinja Thropasi pamoja na Homo habilis akitoa maelezo kwa waziri mkuu kuhusiana na eneo hili na ni vitu gani ambavyo vinafanyika hapa ama katika binadamu wakali hawa viumbe wawili ama mafuvu wawili waliweza kuishi kwa namna gani katika kipindi hiki maelezo hayo yakiwa yamebainishwa katika mnara huu ambao ameona waziri mkuu Kassim Majaliwa na kupewa maelezo na vile vile waziri mkuu bado anapata maelezo kutoka kwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala na mtazamaji wa TBC1 ni maelezo hayo yanaendelea kutolewa kati ya waziri mkuu Kassim Majaliwa pamoja na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala na bila shaka ni katika kuboresha eneo hili la Olduvai bonde la Olduvai katika hifadhi hii ya Ngorongoro. Mtazamaji wa TBC1, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo hili la hifadhi. Msikilize waziri mkuu Kassim Majaliwa. Tembelea makumbusho hii ambayo imetupa historia ndefu sana ya mwanzo wa binadamu. Na leo hapa tunapita njia, tunaelekea huko chini. Lakini kwa kuwa mko hapa na ndugu zetu wageni wapo, hili ni jambo muhimu sana na linatoa kumbukumbu ya historia ya namna ambavyo wakati huo hawa viongozi wa eneo hili walimaliza kupitia hatua mbalimbali na maelezo yote yako hapa. Na kazi hii ya kutengeneza jambo hili ili kurekebisha zilizopotea imefanywa na watu wenyewe chini ya ufadhili ambao pia wako kwa taasisi zingine zinaalikwa hapa, na tunashukuru kwamba watu wengi wameanza kutambua kumbukumbu hii. Kwenye eneo hili ni eneo muhimu na linahitajika utaratibu ambao wageni wetu wanapopitia hapa basi wao wanafika wanapata kijini magari yao wanaingia pale kujenga na dalala huu mdogo kuna moja mingine kutoka popote ili waje hapa kwa ajili ya kuja kuona watasoma vizuri kimo. Sasa pia kwenda na kompyuta mzuri hapa kwenda na mtu anaangalia watu wengine na kila baada ya kuweka maandishi au mtu anasema kama mtu kwa hapa kama kuja ni chance mama na pita na ndio inakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo hapa tunataka na kuzungumza na mwingi huko chini ambapo tunaona na kuona sasa maeneo yale na mapango yote hapa yako. Tunashukuru leo kwa waziri wa wingi wa tafiti ni wakusara la elimu kwa mwenyeji mbunu mishwa mwanzo baada kwa kiongozi wetu leo atakuwa waziri wa maliasili Dr. Kongala pia na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na mchezo Dr. Kukeni na waziri wa kwenye eneo ambalo tutapata maelezo mengi zaidi.
watazamaji wa TBC wanadai maelezo kwa kutolewa na Askofu Mkuu Pasi Majaliwa kuhusu uongozi wa kanisa kuliboresha na kuweza kuvutia watazamaji zaidi katika eneo hili. Katika kituo hichi ambapo mara huu waziri mkuu ameweza kuzindua, tunaelekea katika kituo kingine, na sasa narudisha matangazo haya moja kwa moja kwa wenzetu walioko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na matangazo mengine, lakini tutarejea tena kwa ajili ya kwenda katika kituo kingine katika maeneo ya Chimbo Dali ambapo yalipatikana masalia ya binadamu wa kale. Mtazamaji wa TBC One ulikuwa ukitazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika eneo hili la bonde la Udzungwa ndani ya Kisambi ya Ngorongoro. Na sasa tunaelekea katika kituo cha yale yalipokuwa yanachimbwa masalia mbalimbali ya binadamu wa kale na kupatikana visukuku mbalimbali. Na sasa narudisha Dar es Salaam, tushajiunga muda mfupi kutoka hivi sasa katika kituo kingine ambapo nimekueleza punde. Kwako Elisha Elia. Kutoka mahali ambapo mnara huo umesimikwa ukielezea historia hiyo ya watu wa kale, ikiwa ni kumbukizi ya miaka 60 tangu kuvumbuliwa kwa fuvu hilo ambalo ni moja ya historia muhimu kabisa ya kisayansi ikielezea binadamu chimbuko lake, na hasa ikiwa ni hapa hapa Tanzania. Mtazamaji, endelea kuungana nasi, kwani baada ya muda mchache kutoka sasa tutaweza kuungana tena na wenzetu hao walioko huko Ngorongoro kwa ajili ya kupata yale mengi yatakayokuwa yanatokea huko mkoani Arusha. Kumbuka tu kwamba pamoja na mambo mengine ni shughuli kubwa ambayo itaendelea huko mkoani Arusha kwa ajili ya kumbukizi hiyo ya miaka 60 tangu kugundulika kwa Zingerthropus, ikiwa ni fuvu la moja ya binadamu wa kale hapa nchini. Kuna mafuvu mengi yamegundulika na tafiti bado zinaendelea kufanyika na hata leo, lakini hili fuvu lililogundulika Olduvai Gorge hapa Tanzania ndilo fuvu la kale. Unachokishuhudia hivi sasa mtazamaji ni burudani ya muziki kutoka kwenye moja ya bendi ambazo ziko eneo la tukio zikipasha moto wale ambao wanashuhudia hapo kwa mbali. Namuona kama ni Peter Msechu, kipande ya kijana hivi, sio baba, kipande ya kijana akiwa anapasha. Hebu tuungane nao sasa tuweze kuona kile ambacho kitakuwa kikiendelea huko mkoani Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu atapitia. Kama mnakumbuka, kati mnakuja hapa kuna eneo mlikuta kumejengwa mnara na juu kuna mafuvu yale. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sasa yuko pale, anaendelea na shughuli pale. Maana yake nini? Muda mfupi kutoka sasa Mheshimiwa kiongozi wetu huyu wa kitaifa ataungana nasi hapa. Mara atakapowasili Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwaombe kwa heshima na taadhima wote tutasimama. Tutamkaribisha kwa vifijo, furaha, vigelegele. Waziri Mkuu atakwenda kufungua makumbusho ya Dr. Mary Leakey, baadaye atazunguka, kuna ziara fupi anaifanya, na hatimaye atarejea hapa. Tutaimba wimbo wa taifa, atakaa, tutaendelea na ratiba nyingine. Wale viongozi wa vikundi tutajiandaa kujipanga kule Wamasai, Wadatoga, Wahazabe, ili tuweze kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuwa anaingia. Wale wenzangu wa utamaduni, utalii wa kiutamaduni, kama mko tayari, karibuni katika hatua za mwisho mwisho, maana Waziri Mkuu anaweza kaingia bado tukawa hatujaimba. Mko tayari? DJ yuko tayari? Kwa hivyo ndio hilo, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapoingia, Msechu utatuongoza kwa Tanzania yetu, ndio nchi ya furaha. Lakini brass band nao wana utaratibu wao, ila wote tutasimama, tumpigie makofi mengi mno, tumfurahie, tumchangamkie. Lakini pia kwa sababu sisi ni Watanzania na tunafanya kumbukumbu hii, kwa sababu fuvu hili limegundulika hapa Tanzania,
lazima tufurahie siku ya leo. Utalii wa kiutamaduni, wakati ni wenu. Karibuni. Kama unataka kufurahi na kama unataka kuvinjari, basi njoo twende Gorongo. Mambo vipi kama na mchangamka heshima? Heshima yenu sana. Yeah. Twende DJ Gorongo. Twende. Inuke. Kama twende. Gorongo. Hey. Hapa mkifanya hivi sio mbaya. Hata hivi sio mbaya jamani. Nyimbo yetu. Twende. Music. So story ya kiporo. Habari ya Gorongoro imetulia haina kokoro. Ni majabu, ni majabu. Dunia DJ. Tuna sababu kama utakavada sicho DJ once again please wadisiwa Faruka msikia unatakiwa mwone la chole. Kama unataka kufurahi na kama unataka kubinjari, basi njoo yeah Gorongoro yeah Gorongoro ndo hifadhi hey inayotutambulisha inayotutajirisha DJ Tere hey Sam hey hey Tere Gorongoro hey hey it's about to Gorongoro music is a story ya kiporo na bado Gorongoro umetulia haina kokoro. Ni majabu ya majabu, dunia haina jawabu kujivunia. Tuna sababu kama utakavaa, basi njoo Gorongoro usake kwa disiwa Faruka msikia unatakiwa mwone la useme kusukreta ukija wote peta shimo la majabu duniani kwa sababu Gorongoro Tanzania Afrika jitado kufika mengi kadhalika. Hii ni kwa kila vita na uhakika hautapita, utaganda kwa spika ukifika taiti kule. Hey kule kama una taka hey kama una taka kule hey basi njoo Gorongoro kule hey kama una taka na kama una taka hey basi njoo yeah Gorongoro yeah. Hasa utaliwa ndani wananchi jamani, hizi ya kujinyima waza kumimina Gorongoro na heshima kote duniani kote mwani Faro namba 2 Gorongoro namba 2 tena mataiye kama uvanya lengai hizi we ushangai kuna mchango natembea tereza watu kale lazima wenda pale wende la majabu lenye wanyama na watu kwenda skata ikatu sema mini kereweke Gorongoro ni feke nikaone makeke cheke msizeke pili hey hey tutambulisha inayo tutajirisha hey Gorongoro inayo tutambulisha inayo kwenye fibose kama unataka kama unataka basi njoo Gorongoro kile kama unataka kama unataka basi njoo kama unataka kama unataka basi njoo kama unataka kama unataka basi njoo yeah Gorongoro hey Gorongoro hey majaliwa yo hey zinji wo hey, hold on, DJ, hold on. Hold on, DJ. Hakuna mali kama Tanzania. Twende sana. Twende. Hakuna mali kama Tanzania. Ndio maana mimi najivunia.
hakuna mali kama Tanzania. Ndio maana mimi najivunia Ngorongoro. Ina hadhi mpya. Twende Ngorongoro. Ina hadhi mpya. Ngorongoro. Ina hadhi mpya. Sasa hadhi mpya mimi nakujonea. Mtanzania nini? Mimi unangojea. Fanya kuruka ruka. Tena chekelea. Kwa Ngorongoro kuna nesogea. Kwa kama ujui. Hey, si wanyama. Tujobaki na tisha. Utapata sifuri. Hey, usipoenda kuiona kabisa Ngorongoro. Tule ina hadhi mpya. Jopa pile ndio mfanyeni pa hivi jamani. Haza Jopa. Nas. Huwa relo nas. Jopa pile. Haza Jopa. Hakuna mali kama Tanzania. Pile. Ndio maana mimi najivunia. Hakuna mali kama Tanzania. Ndio maana mimi najivunia. Pile Ngorongoro. Pile. Hey Ngorongoro. Ina hadhi mpya. Ngorongoro. Utatembea kwetu na utarudi Ngorongoro. Sasa hivi ni Jopa Tanzania. Ngorongoro. Miamba inavutia, usisubiri kuhadisiwa na utafika ukifika uone mengi. Yenye uhakika. Wapo miamba mabika Ngorongoro pata shika. Sio tu wazungu, sisi mpaka Afrika wanafika. Utafika Tanzania wa kweli, kaanza fika Ngorongoro. Utakuja kufanya kazi mbili. Miamba kujionea. Tanzania nini unangojea? Fanya kuruka. Kuruka, tena chekelea. Ngorongoro. Hakuna anayesogea. Ujui. Si wazama tuja kwa kingatisha. Utapata sukuli. Usipoenda kuiona kabisa Ngorongoro. Ina hadhi mpya. Ngorongoro. Ina hadhi mpya. Ngorongoro. Ina hadhi mpya. Ngorongoro. Ina hadhi mpya. Tanzania is beautiful. Say, oh, beautiful. Ngorongoro is wonderful. Oh, wonderful. Tanzania is wonderful. Oh, Tanzania, oh, wonderful. Hasa kitalii, miamba kujionea, maumbo geografia, empakai all mountain. Lazima lipe siki, Jopa kwa kwanza kusimwanga. Na ya pili Afrika, jitahidiwa kufika. Wana mengi tu, makabila kama Iraq. Hasa beda choga, jebaki. Mchanga na ohama, jambo hili na duwazi. Lazima ushite zama, jiwa na pagaza. Kufuai hauta koma, na utaitangaza. Ulavi na bangwambani, hii na shangaza. Niwa za madam, laito. Hawishi uham, na wakini. Kwa tutarudi kwa izla hauna budi na uhakika tutarudi kwa izla hauna budi kule ala kama nini hey Ngorongoro ina hadhi mpya. Ngorongoro ina hadhi mpya. Everybody ina hadhi mpya. Kule kule ina hadhi mpya. Mkunda. Yeah. Hey, hey. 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 Yeah. Afande. Salute sana wazo. Yeah. Ngorongoro na sisi sana. Hey. Yeah. Asante sana. Sasa tutarudi jamani, tuna mambo mengi. Ngorongoro nyenye na mambo mengi. Atuna wengine? Eh. Asa UK turudi tena jamani. Sam njoo. Njoo tu hapo ujumbe wananchi njoo. Njoo Sam. Njoo. Sam njoo Sam. Ah, mheshimiwa mna mic nyingine Sam, ushike mic. Eh, tafuta wewe. DJ, tumpe Sam mic bana. DJ, mpe Sam mic.
Kumpe mic bro. Samani sana mkuu. Chia. Kama nilivuambia muda mfupi kutoka sasa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa mbunge atawasili hapa, na yeye ndiyo mgeni wetu rasmi katika sherehe hizi za maadhimisho ya kumbukizi ya ugunduzi wa fuvu la Zinj katika miaka hii ya 60. Hivi ninavyozungumza tayari kazi ya kwanza ameshaifanya kule katika mnara unaoonyesha mafuvu yale, na sasa hivi yuko katika eneo la chini hapo anapata maelezo na baadaye ataungana nasi. Niwaambie tu kwa umuhimu wa shughuli hii, inarushwa hewani moja kwa moja na shirika lako la utangazaji Tanzania TBC. Wengine wanasema tuko live kwa lugha ya kuwazima, lakini kwa Kiswahili kile wanasema mubashara, tuko moja kwa moja. Kwa hivyo leo ndugu zangu wa hapa Ngorongoro, mambo ni mazuri kule nyumbani, wanawaona kijiangalia unajiona, tuko live moja kwa moja kutokana na uzito wa shughuli hii. Kwa hivyo kama nilivuambia, mara baada atakapowasili Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote tutasimama, tutamkaribisha kwa vifijo, nderemo na vigelegele, na wenzetu wa Maasai, wa Hazabe, wa Datoga watatuongoza kwa burudani ya ngoma zetu za utamaduni pale, watakuwa wanamchangamsha hapa, na shaka Mheshimiwa Waziri Mkuu atafurahi. Na baada ya kufika hapa moja kwa moja atakwenda kuzindua makumbusho ya Dr. Mary Leakey, na yeye ndio mgunduzi wa fuvu hili mwaka 1959. Mara baada ya kuzindua makumbusho yetu, atafanya ziara fupi ya kutembelea maeneo mbalimbali ambayo Dr. Mary Leakey alikuwa anatumia wakati huo kwa kufanya utafiti wake. Kuna nyumba aliyokuwa anakaa, kuna gari ambayo alikuwa anatumia, lakini kuna jiko ambalo alikuwa anapika kwa ajili ya kupata vyakula. Kuna sehemu ambako alikuwa anahifadhi masalia yale ya mifupa ya binadamu pamoja na vitu walivyotumia, zana zao na mambo kama hayo. Lakini mara baada ya hapo atapita katika eneo ambalo kuna makundi ya Wamasai, wa Hazabe, wa Datoga. Hii sasa ndio inaonyesha jamii ambayo tuna imani waliishi kwa miaka mingi, na kazi zao wanazozifanya, na jinsi gani maisha yao ya ushirikiano. Na hatimaye atakwenda katika kikundi cha vijana wasomi, wanasayansi hawa, watamuonyesha jinsi gani shughuli ya utafiti inavyofanyika katika eneo hili la bonde la Ngorongoro, jinsi ya kuangalia masalia ya watu wa kale na mambo mengine kama hayo. Na hapo ndipo atakapomaliza atakuja hapa katika jukwaa kuu, tutaimba wimbo wa taifa, na baadaye ratiba yetu itaendelea. Katika shughuli yetu hii viongozi mbalimbali wamealikwa, wakiwemo baadhi ya mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania. Na kama mnavyoona bendera hiyo ni bendera ya Marekani, sababu huyo ni balozi wa Marekani nchini Tanzania anawasili. Mambo haya ni makubwa kulikweli. Balozi wa Marekani nchini Tanzania anawasili katika maadhimisho haya ya kumbukizi ya miaka 60 ya ugunduzi wa fuvu la Zinj. Makofi na vigelegele, tumpigie makofi. Asante sana. Karibu, karibu Mheshimiwa Balozi. Huyu tuko naye muda na anajua Kiswahili kwa taarifa yenu. Zungumza Kiswahili vizuri tu. Pamoja na viongozi wengine, yote haya ni kuhakikisha kwamba shughuli yetu inakwenda vizuri kama tulivyopanga. Mimi nadhani kwa sababu muda wimbo wa kawaida, wakati ule anapokuja kiongozi wetu unatuongoza kwa Tanzania, Tanzania yetu ndio nchi ya furaha. Piga tu wimbo wa kawaida kuisifia Ngorongoro yetu. Kinachosubiriwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aweze kufika na shughuli nyingine ziweze kuendelea. Kumbuka tu hii leo tunaadhimisha miaka 60 ya tangu kugunduliwa kwa fuvu la binadamu wa kale, na hapa ratiba mbalimbali zinaendelea ikiwemo vikundi vya utamaduni kutoka katika makabila mbalimbali ambayo yanazunguka eneo la Ngorongoro.
mimi ni mtangazaji wako Sechelela Kongola. Tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Ngorongoro. Na hapa tupate burudani. Mojo jina siku lio ondoka niliacha nalia na majuti kwenda kuishi mbali na bi jina wa mama sipati usingizi nikikumbuka tulipoishi mimi na ojo jina wa ojo jina.
Thank you.
Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, hiyo ilikuwa burudani murwa kabisa kutoka kwa msanii Peter Psechu. Na hapa niko na mtangazaji mwenzangu wa Shahaji, naye atatuelezea kidogo mambo anayoona yanaendelea katika hili bonde la Olduvai, ikiwa ni kuadhimisha miaka 60 tangu ya ugunduzi wa fuvu la binadamu wa kale. Shukrani sana Sechelela Kongola, mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na msikilizaji wa TBC Taifa. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika eneo la Olduvai katika hifadhi ya Ngorongoro. Na awali uliweza kufuatilia matangazo ya moja kwa moja ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa anazindua mnara ambao umeweka mafuvu mawili ya binadamu wa kale, Zinjanthropus pamoja na Homo habilis, lakini pia akatoa mwongozo kwa eneo lile liweze kuboreshwa ama liweze kuwekewa uzio kwa wale ambao wanafika pale. Kuna utaratibu maalum ambao wataweza kupiga picha. Lakini katika eneo lingine ambalo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kutembelea kwa leo ni katika eneo ambalo yalipatikana sasa ya fuvu la Zinj kule chini, ambapo alipata maelezo na kuna misingi mbalimbali ambayo imewekwa pale ikionyesha ni kwa kiasi gani watafiti ama mtafiti Dr. Liki pamoja na mkewe Mary Liki waliweza kupata masalia mbalimbali ya binadamu wa kale ukiacha hilo la Zinj. Lakini pia akapata historia ya eneo lile lilikuwaje hapo awali na sasa muonekano wake. Na hapa kinachoendelea ni brass bandi ya polisi ikitumbuiza hapa kumsubiri Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye atafika katika eneo lile. Kwa mujibu wa ratiba, Waziri Mkuu pia atatembelea katika nyumba alimokuwa akiishi Dr. Louis Liki pamoja na mkewe Mary Liki, na kuona ni kwa kiasi gani walikuwa wakifanya utafiti mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya bonde hili la Olduvai, na tafiti zao zilikuwa zikishia basi katika nyumba hiyo wakiendelea kufanya tafiti na wataalamu wengine wa jiolojia. Lakini kumbuka kwamba mtazamaji wa TBC1, eneo hili limekuwa na historia kubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Na kabla sijaendelea kukudokolea historia ya eneo hili, tusikilize burudani ya brass bandi ya jeshi la polisi. Miamba ile, na miamba ile ilikuwa haichimbwi tu, ilikuwa inachimbwa kwa utaratibu maalum. Na tuendelee kumsikiliza mshereheshaji wa shughuli hii, Shaban Kisuna. Wote naomba tusimame. Naomba tusimame wote kwa heshima na taadhima. Wote naomba tusimame. Wote naomba tusimame. Tusimame kwa heshima na taadhima. Sasa umeme msicho haujekaa sawa, atatuongoza brass band ya wenzetu. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge, anawasili katika eneo la makumbusho ya Dr. Mary Liki hapa Ngorongoro. Makofi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Majaliwa mbunge. Mtazamaji wa TBC1, brass band hiyo ikimsherehesha waziri mkuu, anashuka basi katika gari lake hilo na kuwasili hapa katika eneo la makumbusho ya Dr. Mary Leakey pamoja na Louis Leakey, ambako ndiko shughuli maalumu inafanyika hapa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasalimiana na viongozi mbalimbali hapa akiwemo waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala, na hapa anaelekea katika makumbusho yale ambamo waliishi wavumbuzi hawa wawili, Dr. Louis na Mary. Kwa utafiti wake naam. Yuko pale na viongozi wa wizara. Na mtazamaji wa TBC1 anakata utepe, naam, ameshakata utepe kuashiria kuvumbua basi nyumba maalum. Waliishi hapa na walienda kufanya tafiti zao katika mabonde mbalimbali ya eneo hili la Ngorongoro. Uliwa na Mheshimiwa Kassim M. Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2019. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, ameshazindua makumbusho, anakwenda katika eneo jingine akiongozwa na mwenyeji wake waziri wa mali asili na utalii Dr. Kigwangala, lakini pia naona viongozi wengine, naibu waziri pia namuona Mheshimiwa Kanyasu, ama kwa hakika viongozi wengi tu nimemuona, pia waziri wa habari Dr. Mwakembe, na anakuja sasa katika eneo jingine. Alikuwa akitumia katika shughuli mbalimbali. Tunajua ni dining kwa ajili ya chakula, lakini shelf zinazoonekana pia alitumia kwa ajili ya kuhifadhi mikusanyo aliyokuwa anapata kwenye bonde la Olduvai, na amekuwa akihifadhi vitabu. Kwa hiyo unachokiona hapa kwa mfano paa hili ni la Mary Leakey. Meza hizi tumemodify kidogo, lakini tumemaintain mbao alizotumia Mary Leakey. Ni sehemu muhimu katika historia kama watafiti, kwa sababu unaona kama picha zinavyoonekana wakiwa wanaenjoy chakula hapa, na wamekuwa wakikaa. Huyu ni Dr. Louis Leakey na watoto wake wawili na mtafiti mwingine aliyetembelea kempu yao wakati ule, yule pale ni Mary Leakey. Kwa hiyo haya yote tumeyahifadhi kwa ajili ya hili ni gari la kwanza walivyokuwa wanakuja kwenye bonde la Olduvai mwaka wa 31. Tutakuja kuona magari mengine yaliyotumika pindi kilichofuata. Hapa ni Dr. Louis Leakey, alikuwa anashirikiana na wenyeji na hasa akiwa anasisitiza uhifadhi katika bonde hili baada ya kupata masalia ambayo ni muhimu kwa historia ya mwanadamu. Kwa hiyo alikuwa anasisitiza umuhimu wa kuwa na ushirikiano kutambua bonde hili kuwa ni muhimu, lakini pia kwamba watunze maeneo haya kwa vizazi vijavyo. Hii ni ofisi yake alikuwa akitumia wakati ule kulikuwa na radio call, kwa hiyo alikuwa anahifadhi radio call yake, na ni ofisi aliyokuwa anatumia kwa shughuli za kawaida. Na mtazamaji wa TBC1, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepata maelezo pale nyumba ambamo walikuwa wakiishi, masimu ambayo wakilia chakula, na anaendelea kutembelea maeneo mengine. Yana namba 12 ni nyumba za wageni ambazo zimejengwa miaka 1970. Zilijengwa kwa makusudi ya kuwawezesha wale wanasayansi waandamizi wapate mahala pa kupumzika na kufanya shughuli zao kiukamilifu. Kwa hiyo nyumba hizi zilikuwa mbili kwa ajili ya wageni wa Dr. Louis and Mary Leakey.
mtazamaji wa TBC1, waziri mkuu anapata maelezo katika eneo lile ambalo anaelezwa kwamba ni nyumba za kulala wageni, kwa maana kwamba watafiti mbalimbali walikuwa wakija hapa wakishirikiana na watafiti hapo wa awali. Anaendelea kuzungukia katika maeneo mbalimbali ya makumbusho hii ya Dr. Liki pamoja na Mary Liki ambao walivumbua fuvu la binadamu wa kale Zinjanthropus. Lakini kumbuka kwamba tafiti mbalimbali mpaka sasa bado zinaendelea kufanywa na watafiti mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, na wageni mbalimbali ama wafanyakazi katika eneo hili la Olduvai wakifuatilia basi mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa na kule, anaenda kuonyeshwa basi vitu mbalimbali ambavyo alikuwa akivitumia Dr. Liki pamoja na mkewe Mary Liki katika tafiti zao mbalimbali ambazo wamezifanya kuhusu visukuku ama masalia mbalimbali ya binadamu wa kale na zana mbalimbali ambazo walikuwa wakitumia kwa kipindi hicho. Nakumbuka kwamba utafiti wa Dr. Liki ulianza mapema toka mwaka 1931 na mpaka kuja kupata fuvu hilo la binadamu wa kale mwaka 1959. Lakini tafiti ziliendelea na kuja kuthibitisha zaidi kwamba binadamu wa kale na wa mwanzo amepatikana Afrika Mashariki hapa katika eneo la Olduvai. Na punde tutapata maelezo alimo kule waziri mkuu Kassim Majaliwa kutoka kwa watendaji katika eneo hili la makumbusho ya Olduvai. Makumbusho ya Dr. Liki pamoja na Mary Liki. Wakati yakiendelea huko ni kusomee basi historia, ni kwa kiasi gani ugunduzi huu wa fuvu la binadamu wa kale liliweza kuvumbuliwa. Historia inaonyesha kwamba mwaka 1911 mtaalamu wa Kijerumani kwa wakati huo aliyeitwa Wilhelm Katwinkel aligundua bonde la Olduvai, na katika safari yake ilikuwa ni utafiti kuhusu mungo na ugonjwa wa malale. Na waziri mkuu anatoka kule katika eneo hilo ambalo alikuwamo, anapata maelezo mbalimbali. Lakini historia pia inaonyesha kwamba huyu mtafiti wa kwanza ambaye alifika hapa katika eneo la Olduvai aliweza kukusanya masalia mbalimbali, na alipoondoka hapa nchini kurejea huko nchini mwake aliweza kutafuta mtaalamu wa jiolojia na kumthibitishia kwamba haya ni masalia yanaonyesha kwamba binadamu wa kale alikuwa hapa katika eneo la bonde la Olduvai. Lakini pia baada ya vita ya dunia 1914 mpaka 18 Wajerumani waliondoka, aliingia Mwingereza, na baadaye ndio akaja mtaalamu huyu ambaye ameacha historia kubwa katika Afrika na dunia kwa ujumla ya uhalisia wa binadamu wa kale alivyoishi katika eneo hili la bonde la Olduvai. Tusikilize maelezo haya yanayotolewa kule. Tumia mpaka alipoondoka hapa. Louis alikufa mwaka 1972. Mary akabaki anafanya kazi ya utafiti hapa. Baada ya hapo Mary ameondoka mwaka 1984 kurudi Nairobi alikokuwa kwake, na hii gala aliacha hapa ikapelekwa kwenye idara serikalini. Baadaye ikawa imeuzwa kwa mtumishi, lakini baadaye karudishwa hapa. Lakini pamoja na hii gari alikuwa na huduma nyingine. Alikuwa na powerhouse ambayo iko pale nyuma, ilikuwa inatumia umeme wa upepo. Lakini vile alikuwa na matenki ya maji, kwa hiyo alikuwa anavuna maji yake kutoka kwenye mabati na kuyatunza. Sasa kuna kitu ambacho tutajifunza hapa katika eneo hili. Moja, mambo mengi lakini mawili makubwa. Moja ni ile hali ya utulivu waliokuwa wanatumia watafiti kufanya utafiti wao. Ni mazingira magumu lakini waliishi hapa wakafanya kazi kwa miaka mingi ili waweze kupata matokeo waliyopata. Eneo hili limetangazwa sana. Eneo hili limetangazwa sana Tanzania. Sikiliza. Naam, hili ni gari ambalo alikuwa akitumia Dr.
Liki pamoja na mkewe katika kuzunguka maeneo mbalimbali ya kufanya tafiti ya kukusanya visukuku ambavyo vilikuwa vinatumika kwa kipindi hicho cha zama za kale za binadamu ama zamadamu kwa kipindi hicho. Ni gari hilo linaonekana hapo waziri mkuu akili angalia pamoja na kupata maelezo kutoka pale. Nilikuwa nikikupa historia ni kwa kiasi gani wa gunduzi hawa Dr. Mary Liki na mkewe Dr. Liki pamoja na mkewe Mary Liki waliweza kufanya tafiti katika eneo hili la bonde la Olduvai. Nieleza kwamba zaidi ya visukuku 1700 viliweza kukusanywa kutoka katika eneo hili la bonde la Olduvai. Na ambayo walikuwa na mtazamaji wa TBC1 hapa katika eneo hili kuna vitu mbalimbali vinafanyika ikiwemo kuna wanatoga wako hapa ambao wataonyesha shughuli zao mbalimbali. Tupate maelezo. Nilitumiwa na Professor Richard Hay. Yeye alikuwa ni geologist ambaye alifanya kazi na Dr. Louis Lake na Mary Lake kwa miaka takriban miaka 40. Na hili banda hapa tunalienzi kwa heshima yake kwa sababu yeye ndio alituwezesha watafiti wengine kuweza kugundua au kufahamu ile eneo lina umri wa miaka mingapi. Yeye ndio kutokana na kazi yake tuliweza kugundua kwamba ile fuvu la Zinj na Homo habilis na wengine waliofuata ilikuwa na umri wa zaidi ya miaka milioni 1.8. Na mpaka sasa hivi tunatumia kazi yake na ile banda hapa ndo hapa alipokuwa analala na kufanyia kazi zake. Ndio kitanda chake kama kumbuka vitanda vyetu vya banko vya zamani alikuwa yuko hapa. Huyo ndio Richard Hay mwenyewe na mke wake Lynn na hawa ni Dalmatian wa mama Mary Leakey ambao alikuwa kwa alitumia muda mrefu sana hapa kwenye ile bonde na bila yeye sasa hivi tusingeweza kufahamu matukio mengine ya ugunduzi ambao unafanyika hapa. Hapa ndo tumeona hapa anafanya utafiti wake wa geolojia, anatumia hii geological stick kujaribu kupima stratigraphy za aina mbalimbali. Kwa hiyo mheshimiwa ndo tumeamua kulienzi ili banda kwa heshima yake. Asante sana. Na mtazamaji wa TBC1, waziri mkuu Kassim Majaliwa amechoka katika eneo hili baada ya kupata maelezo nyumba ambamo walimokuwa akilala mtaalamu Dr. Louis Liki pamoja na Mary Liki ambao ni watafiti wameacha historia kubwa katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla kwa kuweza kugundua fuvu la binadamu wa kale. Tuendelee kupata maelezo kutoka kwa makabila ambayo yanapatikana hapa katika mkoa wa Arusha na jinsi walivyoweza kuishi. Babu zetu walioishi kwenye bonde hili walikata nyama kwa kutumia zana za mawe kabla ya kutumia sime kama Wamasai wanavyoonekana wengine. Kwa hiyo hapa tunaonyesha jinsi gani walitumia zana hizo na ndio walikuwa na bomoa mifupa kwa sababu maro ilikuwa muhimu na ni protini kwa wakati ule. Ushahidi huu wa kisayansi unaonekana miaka milioni 1.8 katika bonde la Olduvai. Lakini Wamasai ni wala nyama na of course wengine tunakula nyama na ulaji wa nyama tunauona kisayansi hapa miaka milioni 1.5. Wamasai wameendelea kula nyama na wamekuwa wakishirikiana. Na mkabidhi Mwasai aweze kuelezea kwa nini wanashirikiana kwa kula nyama katika Mheshimiwa Waziri, haya ni morani ambao wanakula nyama kwa pamoja, ni ishara ya upendo. Ilikuwa kwamba yule asionayo aweze kupata kwa kupitia wengine. Kwa hiyo jinsi wanavyokaa na kukata na kumpa mwingine alafu anawazungusha, ilikuwa ni ishara ya upendo. Karibu sana baba. Akabidhi hapo mpaka mwisho. Mpaka kale kamwisho. Bora ijaja huku. Na mtazamaji wa TBC1 pamoja na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na msikilizaji wa TBC Taifa, waziri mkuu amefika katika eneo hilo la Wamasai
na kuona ni kwa jinsi gani walivyokuwa kishirikiana, na kama unavyofahamu chakula chao kikubwa ni nyama, na ni kwa kiasi gani kwa kipindi hicho walivyoweza kushirikiana na kutafuta kitoweo na kuchoma na kula pamoja. Na tumeona pale wanaonja nyama pale ambao wamefika katika eneo lile. Yongoza ni wingi wa urithi wa utamaduni. Kwa mfano Tanzania ina makabila zaidi ya 120, lakini zile lugha kuu nne za Afrika ziko Tanzania. Lugha kuu zote nne za Afrika ziko Tanzania. Wako wa Khoisan, wa Hadzabe, wako Kushitik, wa Iraqi, wako wa Masai, Nilotic, lakini pia wapo wa Bantu. Sasa hii ni jamii ya wa Hadzabe. Hapa tengeneza moto. Tengeneza moto nione. Sisi wataalamu wa archaeology wa TBC1 pamoja na Tanzania Safari Channel utaona ni kwa kiasi gani wanaweza kupata moto. Kuna Wamasai hapo, Wadatoga pamoja na Wahadzabe. Mamilioni moja na nusu ya kwanza kwa moto. Na watu wakati walitengeneza moto kwa namna hii kama hawa Wahadzabe wanavyofanya sasa. Lakini hii ni jamii ya watu wachache sana wanaoishi kule ziwa Eyasi. Kama unavyoona wanakula mibuyu, wanachanganya na asali. Lugha yao ndo hiyo ya Creek language, lakini moto ndo huo. Wanatengeneza moto. Kuni walizozihifadhi. Ndio. Na wanakula mibuyu, wanachanganya na asali. Changanya hiyo chakula. Lakini pia wanachoma nyama na kushare. Hii hapa ni dawa. Hii hapa ya malaria, ya kifafa, ya kaswende na kisonono, na hiyo ni ya nyoka. Nyoka, dawa ya nyoka hii. Mzee wewe uweze kumwa nyoka, nyoka kiuma unaweka hii. Momoi. Hello. Karibu ndugu mheshimiwa. Karibu. Hapa ni eneo la kabila ya Watatoga ambao pia wanafanya ufugaji pamoja na uhunzi. Kwa hiyo hawa ni wahunzi, wanaokota hizi vyuma ambaye imetupwa kama mapaipu, wanakuja kutengeneza mabangili kama haya. Na hawa ni jamii ambayo wanaishi katika bonde la Eyasi. Kwa hiyo wamekuja huku kuonyesha utamaduni yao. Na makabila mengine kama vile Wamasai hiyo wanatumia kwa kuchora kutengeneza hizo, na pale wanatengeneza mishale na pia kuna mikuki. Ngera sana. Kwa hiyo naomba samahani mheshimiwa, hiyo sehemu ya kuyayusha vyuma pale ndio wanayarusha haya mapaipu wakikusanya. Yes. Kwa hiyo hapo ndio sehemu ambayo wanakusanya mapaipu kama hizo, wanakuja wanayayusha. Sasa hivi wanayayusha, wanataka uone wanavyoyayusha. Wameshaweka paipu hapa ndani. Na wakishayayusha kutoka pale wanakuja kumimina hapa. Wakishamimina hapa baadaye wanakuja wanaikunja. Alafu wanatengeneza, wanaenda kuchora kama zile ambayo unaona. Sasa hivi iko tayari, si unaona umebadilisha rangi. Ndio. Kwa hiyo jamii zingine ambayo wanawazunguka ndio wanakuja kununua hizi silaha kwao kama vile mikuki, bangili pamoja na visu. Na wao enzi hizo wanatumiaga kama mavi ya wanyamapori kama ng'ombe, mbogo, ndio vitu ambayo wanatumia. Lakini sasa hivi wakishapoa ndio wanamimina, alafu wanatoa, alafu baadaye inawekwa kwenye moto ambaye sio mkali kama huu, kwa sababu sasa hivi ukigonga itavunjika. Kwa hiyo baadaye inachomwa tena kidogo, alafu nakuja sasa unaipinda. Sasa ngoja uone ataweka kwenye maji sasa. Biko ndani.
anataka kupooza. Ndiyo. Na vitu ambayo imetengenezwa ndio hizi hapa. Hapa kuna kisu, kuna mikuki, kuna mishale. Yeah. Kwa hiyo jamii ya Wahadzabe wao wanakuja kuchukua mishale kwa wahunzi, na hizi ndio vizu. Ile iliyoyayushwa sasa hivi ndio hii hapa iko tayari. Nezo bangili. Ndio. Yeah. Na hizi pia ni fimbo, hizi ni fimbo lakini pia ni kisu kwa ndani. Naona kama hii, hebu toa hii. Yes. Yeah. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo pia huo watalii wanapenda kuja kutembelea kwenye boma zao na kuangalia na kuwapatia kipato. Ndio. Tunakuja huko. Kisu. Tunarudisha kwako kisu. Na mtazamaji wa TBC1, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepata maelezo katika eneo hilo jinsi kabila hili la mkoa wa Arusha wanatuoga Wahadzabe na mengine kama alivyokuwa akieleza Profesa Audax Mabula ambaye ni mkurugenzi mkuu wa makumbusho ya taifa na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Mtazamaji wa TBC1, tuendelee kupata maelezo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu ninaitwa Musa Ramadan Kanyenga, mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Ganako. Kitendo kinachoweza kuendelea mbele yetu hivi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kitendo cha excavation, ambapo kama unavyoweza kuona hawa ni ma-excavators pamoja na ma-transporters. Hawa ma-excavators kazi yao ni kufanya uchambuzi mbalimbali wa chini ya ardhi na kugundua underground materials, na hawa transporters kazi yao ni kusafirisha udongo kutoka kwenye trench kuelekea upande wa sieving process. Mimi hapa kama unavyoweza kuniona ni kameramani, nimeweza kushika kamera ambapo kamera hii ndio hayo yakitolewa na wanafunzi jinsi walivyoweza kufanya tafiti process. Hapa tuna sivu ili kuondoa vumbi katika udongo uliotoka kwenye trench kule, ili kuweza kupata nani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Agripina Emmanuel, niko katika sekta hii ya usafishaji. Katika sekta hii tunasafisha matiro ambayo tumeyapata katika trenchi bila kuchanganya. Karibu Mheshimiwa Waziri, kwa jina naitwa Nasir Abdi Matenga, nipo katika sekta ya kufanya packing process. Tunachokipaki ni kitu ambacho kilichotoka katika sekta mbili ulizopita. Tumia plastic bag kama hii hapa ambayo kwa ajili ya kutenganisha. Je, tunatumia process tatu muhimu. Wa kwanza kuangalia ni trench number. Ni trench number ngapi tulitoa? Ni trench number moja. Na cha pili tunachoangalia ni level ya trench. Trench yetu na 0 up to 10 cm. Na cha pili tunachoangalia, je, ni kitu gani? Ni stone au bones? Na filme maliza. Kisu tumemaliza, endelea. Mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel pamoja na msikilizaji wa TBC Taifa, haya ni matangazo ya moja kwa moja ya kumbukizi ya ugunduzi wa fuvu la Zinchanthropus poicei eneo la bonde la Olduvai ambalo lipo katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro hapa mkoani Arusha. Waziri Mkuu ametembelea maeneo mbalimbali ambamo yanapatikana basi historia ya binadamu wa kale, ikiwemo nyumba alimoishi mtafiti huyu na mgunduzi wa fuvu la binadamu wa kale Dr. Liki. Lakini bado anaendelea kuangalia maeneo mbalimbali. Sasa ni eneo la utafiti, eneo ambalo alimokuwa wakihifadhi vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wakivikusanya. Naam. Mgeni rasmi katika jukwaa, haraka haraka. Dakika moja wakati tunakuja kwa maandalizi ya wimbo wa taifa. Waziri Mkuu, karibu Ngorongoro. Hapa Ngorongoro tembo wapo, wale twiga wazuri wapo, na yule faru joni wa magu yupo, anaendelea fanya mambo yake. Karibu Ngorongoro, karibu Ngorongoro. Waziri Mkuu, karibu Ngorongoro. Tembo wanene kama mimi wapo, wale twiga wanao
akimkaribisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya kuzungukia katika maeneo mbalimbali ya kumbukizi ya vitu vya kihistoria ambavyo vilitumika kwa kipindi hicho, ikiwemo nyumba alimoishi Dr. Liki. Lakini kumbuka kwamba hili ni eneo la kihistoria, na sasa tujiandae kwa wimbo wa taifa. Mtazamaji wa TBC One na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na msikilizaji wa TBC Taifa, wimbo wa taifa huo kutoka kwa brass bandi hiyo ya jeshi la polisi. Na baada ya wimbo huo wa taifa, zitafuata salamu za viongozi wa dini ambao umefika katika eneo hili la Ngorongoro, ndani ya bonde hili la Olduvai katika eneo la Ngorongoro. Tumsikilize mshereheshaji. Fuvu la Zinje, oye! Oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri Mkuu, oye! Oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Majaliwa Mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangwala, napenda pia kutambua uwepo wa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakembe. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Kanyasu, alikadhalika Naibu Waziri wa Elimu ambaye ndiye mbunge wetu hapa Mheshimiwa Olinasha, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Susan Mlawi, waheshimiwa mabalozi mliopo, nimemuona Mheshimiwa balozi wa Marekani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, waheshimiwa wakuu wa wilaya tukiongozwa na mkuu wa wilaya ya hapa mwenyeji, mwenyekiti wa bodi ya Ngorongoro na wajumbe wote wa bodi, kamishna wa uhifadhi wa Ngorongoro Dr. Manungi, wataalamu wa arkeolojia mliopo, natambua uwepo wa viongozi wote meza kuu, viongozi wa chama, wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ngorongoro oye! Ngorongoro oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa katika sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya kumbukizi ya ugunduzi wa fuvu la Zinja Thropas. Na sherehe hizi zinafanyika katika eneo la makumbusho ya Dr. Mary Liki, makumbusho ambayo umezindua hivi punde, lakini pia umepata nafasi ya kutembelea. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima nimkaribishe Katibu Mkuu Profesa Adolf Mkenda ili aweze kutupa utambulisho wa wageni. Profesa, karibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Majaliwa, Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamisi
Kigwangwara, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Bishop Gambo, Mheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, wageni waalikwa, Mheshimiwa waziri mkuu, na heshima kutambulisha baadhi ya wageni ambao wamejiunga na wewe leo katika siku hii ya kuadhimisha miaka 60 ya fuvu la Zinja Tropas. Kwanza tuna wananchi wa maeneo ya hapa na maeneo jirani. Pili tuna wanafunzi kutoka shule mbalimbali, kutoka Arusha Sekondari, kutoka Edmund Rice, kutoka Elerai Sekondari, kutoka Ganako Sekondari, kutoka Wewel Sekondari, kutoka Nainokanoka Sekondari na kutoka Embarwae Sekondari. Na hawa wameandamana vile vile na walimu wao, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunao watumishi wa Wizara ya Mali Asili na Utalii na taasisi zake, hasa wale wanaofanya kazi kwenye mamlaka ya Ngorongoro na makumbusho ya taifa. Tuna wakurugenzi na watendaji mbalimbali wa taasisi za serikali walioko hapa, hasa zile ambazo ziko chini ya wizara yetu. Tuna mkurugenzi wa wanyamapori Dr. Maurice Msua. Tuna mkurugenzi mkuu wa makumbusho ya taifa Profesa Odax Mabula. Na tuna kamishna muhifadhi wa mamlaka ya Ngorongoro Dr. Fred Manonge. Tuna mheshimiwa msimamizi wa balozi wa Marekani Dr. Amy Patterson. Tuna wajumbe wa bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, naomba msimame tu muonekane ndugu wajumbe, pamoja na mwenyekiti wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Profesa Biud Kaswamila. Tuna mwenyekiti wa baraza la wafugaji popote alipo. Tunao waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge wa eneo hili Mheshimiwa William Ole Nasha, mbunge lakini pia naibu waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tuna Mheshimiwa Constantine Kanyasu, naibu waziri wa Maliasili na Utalii. Tuna Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakembe, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tuna katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Susan Mlawi. Naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Alois Nzuki. Tuna mkuu wa mkoa wa Arusha. Tuna waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Hamis Kigangwala. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna wageni wengi, lakini kwa heshima niwatambulishe watafiti, wanazuoni, wanataaluma na mchapishaji mmoja wa vitabu ambao wamejiunga na sisi hapa. Naomba wasimame, researchers wanatoka vyuo mbalimbali vya ndani ya nchi na nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimefupisha utambulisho kwa sababu tumeambiwa ratiba yako ni fupi sana, pengine nitakuwa nimeruka watu wengine, wataniwia radhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa ndio wageni waliokuja kujumuika nawe. Asante sana. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tupate salamu kutoka kwa mbunge mwenyeji wa eneo hili, Mheshimiwa Ole Nasha, ambaye ni naibu waziri wa elimu. Mheshimiwa mbunge, karibu. Makofi kwa mbunge wetu. Makofi mengi kwa Mheshimiwa mbunge. Karibu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa naibu waziri aliopo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, ndugu watendaji wa serikali wa ngazi mbalimbali, ndugu wananchi, wawakilishi wa mabalozi, itifaki imezingatiwa kwa sababu ya muda. Habari za saizi? Ya kwangu ni mafupi sana kwa sababu tunafahamu kwamba ratiba yetu hapa imejaa vitu vingi sana. Ya kwanza kabisa, naomba nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kama mbunge wa jimbo la Ngorongoro kuwakaribisheni wote katika jimbo la Ngorongoro. Hapa tulipo tunaweza tukaangalia katika macho ya uhifadhi, lakini ni vizuri pia kujua kwamba hapa tupo kwenye jimbo la uchaguzi,
lakini pia tupo kwenye kata ya Ngoile. Kwa hiyo wananchi wapo na wenyewe wamekuwa sehemu ya uhifadhi huu. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kwa niaba yao kuwakaribisha sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na serikali kwa ujumla kwa jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanyika kwa miaka 60 sasa kuhakikisha kwamba bonde hili linalindwa, linahifadhiwa mpaka tumeweza kukuta katika hali hii. Na kwa vivyo vile wote mnafahamu kwamba kivutio tunachokiona leo ni moja ya vivutio vingi sana vilivyo katika eneo la tarafa ya Ngorongoro, lakini wilaya ya Ngorongoro kwa jumla. Kwa vivyo vile katika nchi yetu kuna vivutio vingi zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunazunguka kuangalia makumbusho mbalimbali katika eneo hili, kuna jambo moja ambalo niliona ambalo ningependa kutumia kama sehemu ya salamu zangu. Kwenye moja ya mabanda tumekuta picha ya Dr. Mary Liki akiwa amekaa na wazee wenyeji wa hapa. Na kwa namna alivyoeleza mtu aliyekuwa anatufahamisha nini kilikuwa kinaendelea pale, alisema Mama Mary Liki alitambua umuhimu wa ushirikishwaji, alitambua umuhimu wa mahusiano, na kila wakati alitumia kama silaha kubwa ya kuhakikisha kwamba eneo hili linahifadhiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimevutiwa na maelezo hayo kwa sababu miaka 60 tunapoadhimisha kugundulika kwa vuvu la Zinchanthropus bozai ni kielelezo kikubwa cha namna ushirikiano kati ya wahifadhi na wenyeji inavyoweza kuhifadhi mazingira. Na kwa vivyo vile Ngorongoro yote tumeweza kufika hapa kwa sababu kumekuwa na mashirikiano, kumekuwa na ushirikiano mzuri na kumekuwa na ushirikishwaji. Lakini pia tulipoenda kwenye Zinchi site, mzee mmoja wa kata ya Ngoile aliniambia zamani hapa kulikuwa na bwawa la maji. Mama Dr. Mary Liki aligundua kwamba ili uweze kushirikiana na kuwafanya wenyeji wapende kuhifadhi na watambue umuhimu wa kuhifadhi maeneo haya, ni lazima kuhakikisha kwamba unashughulika na changamoto zao za kawaida ili waweze kuwa pamoja na kwa hiyo aliwachimbia bwawa la maji karibu na Zinchanthropus site. Kwa nini nimesema hivi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, miaka 60 baada ya vuvu lile kugundulika, lakini pia miaka 60 baada ya hifadhi ya Ngorongoro kuanzishwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mahusiano leo sio mazuri. Ushirikiano kati ya wenyeji na wahifadhi umedorora kuliko kipindi chote kile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasema haya kwa sababu kama kweli tunataka tuendelee kulinda, kuhifadhi haya mazingira, kama hakuna ushirikiano wa dhati kati ya wenyeji na wahifadhi, hatutafika mbali, kwa sababu hili ndio eneo la pekee duniani ambapo ni hifadhi vile vile, lakini pia wananchi wanaruhusiwa kuishi. Sasa namna ya kujenga ushirikiano ni pamoja na kuhakikisha kwamba changamoto za kila siku za wananchi zinatatuliwa na zinafanywa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulipokuja Ngorongoro mwaka 2016 ulitoa agizo pamoja na mambo mengine kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wahakikishe kwamba wanawaletea wananchi maji. Wananchi wangu wako hapa wananisikia. Miaka mitatu imepita sasa baada ya maelekezo yale, kuna miradi miwili tu ya maji ambayo imetekelezwa katika kata 11 vijiji 25. Bado changamoto ni kubwa, lakini nipende vivyo kuchukua nafasi hii kusema kwamba mahusiano yamekuwa mabaya, na kwa siku za hivi karibuni utumiaji wa nguvu ndio imekuwa silaha kubwa ya kuhakikisha kwamba hifadhi inalindwa badala ya kutumia ushirikiano na maridhiano kama kawaida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kumalizia, naomba kama nilivyokuomba tulipokutana mara ya mwisho Dar es Salaam wakati wa maonyesho ya taasisi za vyuo vikuu, taasisi tume ya vyuo vikuu TSU, nilikuomba kwamba wananchi wangu wameomba uweze kukutana nao ili wao wenyewe wakufikishie changamoto mbalimbali ambazo zimetokana na mahusiano kuharibika ndani ya hifadhi. Naomba tena kwa heshima na taadhima utafute muda uweze kukutana na wananchi
wangu wa kueleza changamoto hizi. Baada ya kusema haya machache, napenda kuwakaribisha tena na niwatakie kila la heri. Makofi mengi kwa mheshimiwa mbunge wetu. Mheshimiwa mbunge oye. Ngorongoro oye. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo Arusha na tupo na mkuu wa mkoa wetu, mwenyeji wetu Mheshimiwa Mrisho Gambo. Kwa heshima na taadhima, kwa dakika mbili tatu naomba utupe salamu za mkoa. Tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa. Karibu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mwashijaliwa, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Daktari Hamis Kigwangwala, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Daktari Harrison Mwakembe, Naibu Waziri wa Elimu na Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa, Katibu Mkuu Rasi na viongozi wote mlioko hapa, bila kumsahau Balozi wa Marekani. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla ya kutoa salamu, nilikuwa naomba angalau tumpe nafasi mwenyekiti wa CCM wa mkoa naye aweze kusalimia kwa sababu anatoka chama chenye serikali. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa viongozi wa serikali wote mlioko hapa, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ngorongoro na ndugu wananchi, habari za mchana. Ngorongoro hoye! Ngorongoro hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuendelee kukaribisha na kupa pole kwa kazi nzuri unayofanya ndani ya mkoa wetu. Kazi nzuri unayofanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliyemkabidhi ndugu yetu na rafiki yetu Mheshimiwa Makufuli, nawe kama msaidizi wake umekuwa ukifanya na kuitendea haki. Tunakushukuru sana na karibu sana. Peleka salamu zetu watu wa Arusha. Mwambie ndugu Makufuli, sisi wana CCM wenzake na wananchi wa Arusha tunamkubali. 2015 hatukufanya kosa. Anafanya kazi nzuri sana, ikiwepo hii ya leo unayefanya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni utekelezaji wa ilani, ilani yetu, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpe salamu, mwambie yanayozungazunguka watu ambao hawataki mema nchi hii yasimvunje moyo. Tuko pamoja, wana CCM wenzake tuko pamoja, wananchi wa Tanzania wanayependa amani, wanayependa maendeleo, na kuona tutahakikisha tunamlinda na kumsaidia kadiri tutakavyoweza. Kwa hiyo naomba peleka salamu zetu, mwambie sisi mkoa wa Arusha, wenzako wa CCM na wananchi tuko pamoja na yeye. Lakini niwazungumze kidogo na wananchi wetu wapiga kura wa jimbo hili la Ngorongoro. Tulikuwa wote juzi na kikao kikubwa cha Malaigwanani. Tumezungumza, tumeona umuhimu wa kuhifadhi. Tumeambiwa changamoto ambazo kwa kweli serikali yenu sikivu ya Chama cha Mapinduzi imeanza kufanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu atazungumza, lakini tuhakikishie tuko pamoja, lakini serikali yenu inaendelea kuwasikiliza na kufanyia kazi. Nakushukuru sana na kukaribisha sana ndani ya mkoa wetu, tukikuahidi kwamba chama na serikali tuko pamoja, na kikubwa ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tulioahidi wananchi 2015. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nitaomba nisiongee sana kwa sababu tukio la leo ni maalum kwa ajili ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na sisi kama wenyeji tutakuwa tayari kutoa maelekezo yatakayotolewa na serikali kwa ajili ya kuyasimamia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kubaliana kabisa na hoja ambazo amezitoa Mheshimiwa Mbunge kwamba kuna haja ya kuwa na dialogue kati ya wananchi na serikali na mamlaka na wizara. Lakini nataka nisisitize pia kwamba kazi inayofanywa na mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ni kazi kubwa, na wananchi watakuwa ni mashahidi kwa sababu mamlaka inasomesha wenyeji kwenye maeneo mbalimbali kuanzia shule ya msingi mpaka hatua nyingine. Mamlaka inachangia namna ya kuhudumia mifugo kwenye mambo ya chanjo na masuala mengine. Mamlaka pia kutokana na maelezo yao, maelekezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia walishachimba, walishapeleka maji eneo fulani, na mahitaji bado ya maji ni makubwa sana, lakini angalau kuna hatua fulani walishaanza. Nitumie fursa hii kupongeza sana mhifadhi mkuu wa mamlaka au kamishna wa hifadhi ya Ngorongoro Daktari Manongi. Nimpongeze mwenyekiti wa bodi kwa kweli kwa kazi kubwa na kazi nzuri anaifanya, na ukizingatia kwamba mamlaka hii walikuta inakusanya kiasi cha bilioni 59 na sasa hivi wanakusanya zaidi ya bilioni 120 ambazo zinawasaidia Watanzania kupata elimu bure na kupeleka miradi mingine ya maendeleo nchi nzima. Changamoto tuliyokuwa nayo kwenye eneo hili, kwa sababu alifanani sana na hifadhi nyingine, hii ni hifadhi ambayo wanaishi binadamu, wanaishi na wanyama. Kwa hiyo kuna changamoto ya control interest za wanyama na interest za binadamu. Kwa hiyo namuelewa kabisa Mheshimiwa Mbunge anapojenga hoja za kutetea wananchi kama wapiga kula wake, na hatutaki kumchukia kwa sababu hata mimi ningekuwa mbunge pia ningejenga hoja za namna hiyo. Lakini sisi watu wa serikali tunao wajibu wa kuangalia pande zote, kuangalia wananchi, kuangalia pia future ya hifadhi hii, na vyote tukivipa uzito wanaostahili, basi hata mafanikio leo tumezungumza hapa, binadamu wa kwanza duniani anapatikana Olduvai Gorge, anapatikana kwenye mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Isipokuwa na usimamizi wa uhakika wa hifadhi hii, huko mbele ni changamoto zitakuwa kubwa zaidi. Mimi kama kiongozi wa serikali katika ngazi ya mkoa nitakuwa tayari kukaa na Mheshimiwa Mbunge na Wizara ya Maliasili, kama kuna hoja ambazo tunatakiwa tuzizungumze kwa maslahi ya wananchi na maslahi ya hifadhi yetu, na kama viongozi huo ndo wajibu wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru kwa mara nyingine tena kwa muda wako, tunajua na majukumu mengi na leo muda ni mdogo. Lakini nimpongeze pia Waziri wa Maliasili na Utalii, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Profesa Mkenda, pamoja na wataalamu wote wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo wanaifanya ya kuhakikisha sekta ya maliasili kila siku inabadilika. Na kwangu la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa pia tuna changamoto kidogo ya watalii kule barabarani, na jana tunakushukuru sana ulizindulia vituo vyetu vya kupunguza changamoto ya watalii barabarani, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Arusha. Wizara wana kazi ya kutengeneza sera, mimi nina kazi ya kutekeleza yale ambayo yameanzishwa. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba natoa bidhaa adimu ya usalama katika mkoa wetu wa Arusha, mkoa ambao asilimia kubwa ya vivutio vya nchi vinapatikana kwenye nchi. Niendelee kutoa commitment yangu tena kwa Waziri wa Maliasili na kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambacho tutahakikisha Arusha inaendelea kuwa salama, ili mipango, sera na mambo yote yanayopangwa na Wizara ya Maliasili na Utalii yaweze kutekelezeka bila kutumia nguvu ya aina yoyote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu tena Arusha na asanteni sana. Makofi mengi kwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Bwana Mrisho Gambo. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimwalike balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Emily Peterson. Karibu sana Mheshimiwa balozi, ili tuweze kusikia salamu zako katika siku ya leo tunapoadhimisha miaka 60 ya ugunduzi wa fuvu la Zinjanthropus. Karibu sana. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa balozi. Haya, karibu, karibu sana Mheshimiwa balozi. This is a wonderful day. The government leaders of Tanzania and international community of scientists come together to mark the 60th anniversary of a Jinj discovery. Excellencies, Prime Minister Mazaliwa,
Minister Kigangwala, Minister Mwakembe, Deputy Minister Nzuki, Permanent Secretary Nkenda, Permanent Secretary Murari, Professor Mabula, Professor Kiswamila. I'm going to stop here because the whole government is here. I cannot possibly remember everybody's names and then positions. Anyway, it's wonderful to have you here. To match your list from the side of the international community of scientists, we have not only professors, long-term Aldabai researchers from Institute, Stone Age Institute, as well as scientists from England, Germany, all the way from Georgia, not Georgia, state of Georgia of United States, but Tbilisi, Georgia. So it is, and more importantly, we have students, young, new generations of scientists from the United States working hard every day. And as somebody who left this world of science behind to join the diplomatic service, today I feel like I have come home, although I don't have that kind of expertise anymore, any scientific field. But it's wonderful to see all of you. Don't get too excited thinking that I will continue to speak in English. Nitaongea Kiswahili. Nina hakika kwamba Kiswahili changu kitakamwa. Hivyo nitaongea nusu kwa nusu. Miaka 60 iliyopita hapa kwenye eneo hili mwana sayansi wa binadamu wa kale Mary Leakey aligundua mabaki ya ndugu zetu wa mbali. Ndugu huyu wa kipekee wa mbali hauna sura ya kuvutia, angalau kama sisi binadamu ya sasa, yani Homo sapiens. Alikuwa na meno makubwa mara mbili ya ukubwa wa meno yetu. Pia alikuwa ndogo wa juu wa urefu sawa na ncha ya uwanja wa ndege. Akisimamisha paji la uso wake, alikuwa na mfupa ulioonesha misuli ya taya yenye nguvu. Maelezo haya yanaashiria mnyama alikuwa mnyama hatari mla mnyama mbichi. Lakini kwa kweli mwana Zinj alikuwa mbele wa wakati. Alikuwa mla mboga aliyetumia meno yake kutafuna majani miaka milioni moja na nukta nane mpaka miaka milioni na nukta nne. Nchini Marekani tunasema kwamba asilimia 80 ya mafanikio ni uwepo wako eneo la kazi. Na hicho ndicho hasa alichofanya Mary siku hiyo mwaka
1959 alipomuacha mumewe na mwenzake Louis Leakey kwenye hema lao akiwa anaumwa, na akatembea hadi kule Korongoni alipofanya ugunduzi huo ulioimarisha sifa ya Olduvai Gorge kama kituo cha ubinadamu. Na kwa kiasi kikubwa kuongeza uelewa wetu wa mabadiliko ya mwanadamu, ninahisi kwamba Louis hakuwa na furaha, na baadaye tu alikuja kufurahia kwamba siku ile hakuenda kazini kwa sababu alikuwa mgonjwa. Tafakari kuhusu hili mara ijayo, kama na wewe unajisikia kutoenda kazini kwa siku moja. Tafakari. Ingawa tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha ugunduzi wa Mary Leakey, hadithi yake haiishi kwa Bwana Zinjanthropus pekee. Mary mwenyewe amefanya ugunduzi zaidi wa aina mbali mbali pamoja na mwanawe Richard na mjukuu Louis, na wameendeleza utamaduni wa familia. Kama inavyoonekana umuhimu wake, kazi nzuri ya akina Leakey imewahamasisha wengine kuendelea kuchambua udongo wa Olduvai, na mara zote kazi zao zimezaa matunda. Miongoni mwa warithi wazuri wa akina Leakey waliopo nasi ni wenzake kutoka taasisi ya Stone Age nchini Marekani, wakiongozwa na wakurugenzi wenza na madaktari Kathy Sheik na Nicholas Toth, pia miongoni mwao akiwemo Mtanzania wenyewe Dr. Jackson Njao. Taasisi ya Stone Age kwa muda mrefu amekuwa akifanya kazi ya uchimbaji Olduvai. Kuanzia mwaka 214, taasisi alichimba kina cha urefu mita 245 katika kutafuta sampuli halisi za udongo za miaka nyuma hadi miaka milioni 2.8. I'm told I'm running out of time already, so I will try to finish it faster, but there's so much to talk about, so I am going to ignore the sign and continue a little longer. Is that okay? Ruhusiwa? Okay. Labda si kitu cha bahati kwamba wiki hii ya miaka 60 iliyopita ambayo imetuletea Zinjanthropus miaka 10 baadaye, Julai 20,
1969 waanga Buzz Aldrin and Neil Armstrong walikuwa wanadamu ya kwanza kukanyaga mwezini. Kwa angalia kijujuu fugu la ndugu yetu wa mbali na kutembea kwenye satellite ya mbali inaonekana kama ni matukio ambayo kidogo yanafanana. Lakini yote haya ni matokeo ya masukumo sawa ambao sisi binadamu tunao. Ni msukumo wa kuelewa vizuri nafasi yetu ulimwenguni na pia kuelewa ulimwengu wenyewe. Wanawanga walipandisha bendera ya Marekani bila shaka, lakini maneno ya kwanza Neil Armstrong aliyatamka yalikuwa, hii ni hatua ndogo kwa mtu mmoja, lakini hatua pana zaidi kwa wanadamu. Na kwa Zinzanthropus, ingawa aligunduliwa nchini Tanzania na mwana wake Mwingereza mkazi wa Kenya, ni sehemu ya urithi wetu wa pamoja. Shukrani nyingi kwa serikali la Tanzania kwa kulielewa hili na kufanya ardhi hii yenye rutuba ya Olduvai ifikike na wote. Mwisho, kwa niaba ya serikali ya Marekani, ningependa kuipongeza serikali ya Tanzania kwa juhudi zake kukuza na kuendeleza utalii wa kiutamaduni. Kama nyote mnavyojua, nchi yenu ina mbuga na hifadhi za wanyama zisizo na mfano zinazovutia wageni kutoka duniani kote. Na uamuzi wa kuona mbali wa Rais Magufuli kuanzisha mbuga ya taifa ya Burigi Chato unazidi kunongesha sifa ya Tanzania. Lakini sura ya kuvutia zaidi ya historia ya mwanadamu pia imejidhihirisha kwa mandhari ya nchi yenu. Kutoka makazi ya Waswahili kwenye ukanda wenu wa pwani hadi kwenye ufalme wa ajabu wa Kilwa, hadi kwenye sanaa ya michoro na miambani ya Kondoa, hadi hapa tuliosimama leo kwenye eneo la Olduvai, kituo cha ubinadamu. Kuwafanya wageni kutambua hazina hizi kutachochea fikra za wanahistoria na wanasayansi wa kizazi kijacho, na itawafanya Watanzania waone fahari zaidi ya mchanganyiko wa urithi na utajiri wa nchi yao. Asanteni. Makofi hayatoshi. Kapsom akizungumza na kutoa historia ya chimbuko hilo la binadamu wa kale, lakini tu sio inatuonyesha chimbuko la historia ya binadamu wa kale, lakini tunajifunza ni kwa jinsi gani wataalamu walivyoweza kufanya kazi katika jitihada za kuonyesha historia ya binadamu wa kale na pia kuchochea
wagunduzi wengine ama watafiti wengine. Tupate burudani. Karibuni. Karibuni la darafa. Karibuni. Karibuni majaliwa. Karibuni. Karibuni mbangwele. Karibuni. Haya, tutoke sasa kwa wimbo. Haya, zize mwai. Arana, zize mwai. Arana, ndama zavu. Ndama na vila yunga gavanywa. Magula nara angwaila. Maigwa nala zambele nendo. Karibuni majaliwa. Karibu majaliwa. Nega mwarbunga ila mwana. Arbunga ila landa raba. Asajane ila yohagi. Nara maura mbarwa. Anakwenda kuwatunza maana sana ikutakatika na mwenyekiti wa chama cha mapinduzi naibu waziri mheshimiwa Kanyasu naibu waziri mbunge wetu mheshimiwa Ole Nasha waziri mwenye wa maliasili na utalii ama kwa hakika mambo ni mazuri Amen. Lavuranga horbumara Lavuranga horbumara Rumala always a mare I never hear that I saw you Living and Roy Wenner I'm the younger and you know wanatoka sasa wanatoka tuwapigie makofi mengi kofi na vigelegele wenyeji katika eneo hili wa Masai wasiringara arbalelo maingura nyana kara zao Narana managaruwa.
Haya, makofi mengi na vigelegele. Wamasai oye. Mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa viongozi, tunaendelea kwa heshima na taadhima. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Profesa Kaswamila, ili aweze tunaendelea. Mwenyekiti wa bodi, tunaendelea. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, ndugu Dr. Hamisi Kibangara, meza kuu, wageni waalikwa. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kumbukizi ya miaka 60 ya ugunduzi wa fuvu la Zinja Atropas Boise miaka 60 iliyopita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeweza kuona kujionea leo maajabu mbalimbali baada ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro itafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba museum hii na maeneo haya yote yanaendelezwa, na vile vile ni waombe wa Tanzania na wale ambao ni watafiti kutoka nje kwamba hii ni sehemu muhimu ya tafiti mbalimbali. Karibuni sana mfanye tafiti. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuna changamoto nyingi kama mheshimiwa mbunge Renasha alivyosema, lakini mamlaka imekuwa ikijitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba wananchi waishio ndani ya hifadhi hii wana matatizo mbalimbali yanatatuliwa. Sisi tumekuwa tukitoa kiasi cha shilingi bilioni 8 kila mwaka kwa jamii tunaipa NPC, baraza la wafugaji, tunawapa karibu bilioni 3 na zaidi kwa mwaka, lakini miradi ya maendeleo tunatoa bilioni 5 kila mwaka. Hizi ni hela nyingi. Ukiangalia halmashauri nyingine nchi hii, hizi hela hawazipati. Sasa nadhani tunayo changamoto. Je, hizi hela zinakwenda wapi? Sasa nadhani sisi kama board tunatakiwa tupate jibu la swali hili. Pesa hizi zote, mbona wananchi wanaendelea kuwa fukara? Kuna shida gani? Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu kwamba bodi yangu italifanyia kazi ili tuweze kuhakikisha kwamba hizi hela nyingi tunazozitoa kweli zinafikia walengwa na maendeleo kwa wananchi yanaonekana. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda ukaribishe katika eneo hili la Ngorongoro Old Vai. Karibu sana mheshimiwa. Tumpigie makofi mengi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya hifadhi Ngorongoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe waziri wa mali asili na utalii, Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangwala. Tutasikia aliyotuandalia, lakini pia kwa nafasi yake tutamuomba aweze kukukaribisha mheshimiwa mgeni rasmi. Karibu mheshimiwa waziri. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, ndugu mkuu wa mkoa wa Arusha mheshimiwa Mrisho Gambo, mheshimiwa Dr. Harrison Mwakembe, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge, naibu waziri wa maliasili na utalii, mheshimiwa
William Tate Olenasha, mbunge, naibu waziri wa elimu, Mheshimiwa Inmi Patterson, balozi wa Marekani nchini Tanzania, na ujumbe wako wote pamoja na wajumbe wengine kutoka kwenye ushirikiano wa kimataifa, waheshimiwa wabunge wengine mliopo hapa, Profesa Adolf Mkenda, katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, ndugu Susan Mlawi, katibu mkuu habari, ndugu katibu tawala mkoa wa Arusha, Profesa Abiudi Kaswamila, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro, pamoja na wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro, wakurugenzi mbalimbali kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, wakuu wa idara mbalimbali walioko hapa, kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya Ngorongoro Dr. Fredi Manongi, kamishna wa uhifadhi wa wakala wa huduma za misitu, mwakilishi wa kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya usimamizi wa nyamapori TAWA, mwakilishi wa mamlaka ya uhifadhi, mwakilishi wa kamishna wa uhifadhi wa TANAPA, mkurugenzi mkuu wa makumbusho ya taifa Profesa Odax Mabula, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, mwenyekiti wa baraza la wafugaji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Enda super enda kwenya. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwezesha sote kuwepo mahali hapa katika tukio hili la kihistoria. Na aidha, kwa dhati ya moyo wangu nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wetu, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya ugunduzi wa fuvu la Zinjanthropus ama Paranthropus boisei, lakini pia na kutuzindulia makumbusho mpya ya kambi ya Dr. Mary Liki. Baada ya neno hilo la shukurani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruhusa yako na kwa heshima na taadhima, naomba kwa kuwa leo niko na pacha wangu nimkaribishe aje asalimie, lakini pia atoe neno kidogo la shukurani kwako, na kabla na baada ya hapo nitamkaribisha waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, kaka yangu Dr. Harrison Mwakembe, naye aje atoe neno kidogo kwa hadhara hii. Naomba nimkaribishe naibu waziri wa maliasili na utalii, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Renasha, waheshimiwa viongozi wote na waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sherehe hii ni ya kwetu, na ningependa kwa kweli Mheshimiwa Waziri wangu au msemaji mkuu, lakini naomba kwa dakika moja tu nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa kukubali kushiriki na sisi katika tukio hili kubwa ambalo litaweka historia sio tu ya Tanzania na dunia nzima. Nakushukuru kwa maelekezo yako yote uliyotoa na ambayo utayatoa, na naomba nikuahidi kwamba tutakuwa tayari kushirikiana na Mheshimiwa Waziri kuyasimamia na kuyatekeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana, na ninakushukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimkaribishe Dr. Harrison Mwakembe, waziri wa habari, aje naye aseme kidogo. Mgeni wetu rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Maliasili na Utalii, manaibu waziri, mkuu wetu wa mkoa, viongozi wote, ndugu zangu wote mlioko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kushukuru sana kwa kusisitiza mimi na wenzangu tuwepo hapa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Kwa kweli mimi na katibu mkuu na maafisa tuliofuatana nao tumejifunza mengi sana leo, na naomba nikuhakikishie kwamba tutakuwa pengine wasimamizi bora wa sekta ya utamaduni kutokana na ziara hii ya leo. Kwa upande wangu, naomba niseme tu kitu cha aibu kidogo kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Sasa ni kitu cha aibu kusema mbele ya mkuu wako kwa sababu nasimamia utamaduni, na ndio maana nimehisi hata waliotutangulia hao Mazinja Anthropas na Homo Habilis ni kama wamenitegeshea hivi. Tumejifunza kwamba walikuwa wanajitengeza zana za mawe ya aina mbalimbali. Wakati tunaenda kuangalia ofisi ya Dr. Liki, ni kama wameniwekea kajiwe kama mviringo hivi, nikakanyaga nikadondoka ili nisisahau kuja hapa tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuhakikishia tutakuwa na sisi sehemu ya uenezi mkubwa wa urithi huu muhimu tulionao hapa. Ngorongoro oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri kunipa nafasi kusalimia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2019 ni muhimu sana kwa Tanzania na dunia nzima, kwani tunaadhimisha miaka 60 ya kugunduliwa kwa fuvu la mtu kale au zamadamu anayeitwa Zinja Anthropas ama Paranthropas Boisei. Tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 1959, wataalamu wa arkeolojia Dr. Louis Leakey na mke wake Mary Leakey walivumbua fuvu la Zinja Anthropas Boisei kutoka kwenye tabaka la kwanza, yani bed 1, la udongo wa bonde la Olduvai lenye umri wa miaka 1,700,000 iliyopita. Uvumbuzi wa Zinja Anthropas Boisei mwaka 1959 lilikuwa tukio muhimu sana katika historia ya utafiti wa chimbuko la binadamu duniani. Baada ya kuvumbuliwa mtu kale ama zamadamu mwingine aitwaye Homo habilis mwaka 1960, hapo hapo alivumbuliwa Zinja Anthropas. Hapo hapo mahala ambapo alivumbuliwa Zinja Anthropas, bonde la Olduvai linaendelea kutoa masalia muhimu katika historia ya binadamu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania imejaliwa duniani kuwa na rasilimali nyingi na za aina tofauti tofauti za urithi wa asili na utamaduni. Rasilimali za urithi wa asili ni pamoja na milima, misitu, mito, maziwa, bahari, pwani, wanyama na ndege wa aina mbalimbali. Hali kadhalika, Tanzania inajulikana duniani kuwa ni nchi ya maajabu mengi kutokana na bioanuwai za aina nyingi, ikiwa ni pamoja na wanyama wahamao kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti. Lakini pia kreta ya Ngorongoro ambayo ni kreta kubwa zaidi duniani, pia mlima Kilimanjaro ambao una barafu ya kudumu na ni mrefu zaidi kuliko milima yote barani Afrika. Lakini pia Tanzania inajulikana duniani kwa kuwa na fukwe maridhawa za bahari ya Hindi na maziwa kede kede yaliyotandaa katika kila kona ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania inajulikana duniani kuwa ni chimbuko la binadamu. Masalia mengi ya binadamu wa kale au zamadamu kama Australopithecus afarensis,
Zinjanthropus boisei, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens sapiens, kwa miaka milioni 3.6 hadi miaka 200,000 iliyopita yamegunduliwa na yanaendelea kugunduliwa kule Laitoli katika eneo hili hili la Ngorongoro, bonde la Olduvai katika eneo hili hili la Ngorongoro, bonde la Ziwa Natron, kando ya Ziwa Eyasi, lakini pia na Iringa. Pia zipo zana za mawe za tangu miaka milioni 2 iliyopita hadi miaka 2000 iliyopita kabla ya kuanza kutumia zana za chuma. Hali kadhalika, Tanzania ina utajiri mwingi wa michoro ya miambani ya takriban miaka 1040 iliyopita inayopatikana Kondoa Irangi, Singida, Babati, Karatu, Mwanza, Kagera na Mara. Michoro ya miambani ya Kondoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, imetangazwa na UNESCO kuwa ni urithi wa dunia. Pia Tanzania ina magofu yenye hadhi ya urithi wa dunia ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara na Mji Mkongwe Zanzibar, yakionyesha sio tu mwanzo wa miji barani Afrika, lakini pia mwanzo wa biashara na mahusiano ya watu na utamaduni kati ya mabara ya Afrika na Asia tangu karne ya 9. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na utajiri huu wa urithi wa asili na utamaduni, ndio maana Tanzania ni nchi yenye maeneo 7 ambayo yametangazwa na UNESCO kuwa urithi wa dunia. Maeneo haya ni pamoja na hifadhi ya taifa ya Serengeti, hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro, eneo la hifadhi ya Ngorongoro na pori la akiba la Selu. Lakini pia michoro ya miambani ya Kondoa, magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara na Mji Mkongwe Zanzibar. Vile vile hifadhi ya Ngorongoro, Mheshimiwa Waziri Mkuu, imetangazwa tena kuwa urithi wa dunia wa Geopark na kuwa geopark ya kwanza barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania imebarikiwa kuwa na zaidi ya makabila 128 yenye lugha, mila na tamaduni tofauti tofauti. Katika bara la Afrika, Tanzania ndio nchi pekee ambayo lugha kuu nne, yani language families za asili za Afro-Asiatic, Nilo-Saharan, Niger-Congo na Khoisan zinapatikana na kuzungumzwa. Afro-Asiatic inazungumzwa na Wairaq, Nilo-Saharan inazungumzwa na Wamasai na Wadatoga, na Niger-Congo inazungumzwa na makabila yote ya Wabantu kama vile mimi na wewe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia na Khoisan ambayo inazungumzwa na Wahadzabe na Wasandawe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mojawapo ya ahadi za CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ilikuwa ni kuongeza msukumo katika kukuza utalii na kutangaza vivutio vyetu vya utalii ikiwemo utamaduni na malikale zetu hapa nchini. Aidha, chama chetu kiliahidi kuongeza idadi ya watalii kutoka milioni 1.1 mwaka 2015 hadi watalii milioni 2 ifikapo mwaka 2020. Kutokana na ahadi hii ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yetu imebaini fursa zilizopo kwenye sekta ya urithi wa utamaduni, yani malikale au utamaduni tuli, yani static cultural heritage, na utamaduni hai, yani dynamic cultural heritage, kwa ajili ya kuvutia watalii na hivyo kuongeza idadi ya watalii
na kuongeza muda ambao watalii wanakaa hapa nchini, yani length of stay, na hivyo kuongeza pato la taifa linalotokana na sekta ya utalii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika bajeti ya mwaka 2018-2019 wizara imeanza kuiboresha na kuiendeleza sekta ya malikale na urithi wa utamaduni ili izalishe mazao ya utalii na kuvutia watalii kama ifuatavyo. Moja, kuhamisha vituo vya idara ya malikale na kuvipeleka TANAPA, TAWA, NCAA, TFS na makumbusho ya taifa ili viendelezwe na kuwa vivutio vya utalii. Mbili, kuhamishia makumbusho ya taifa kazi zote za uhifadhi wa urithi wa utamaduni tuli au malikale. Na tatu, kuanzisha tamasha la urithi wa utamaduni wa Mtanzania, Urithi Festival Celebrating Our Heritage. Tamasha hili linasherehekewa hapa nchini kila mwaka mwezi wa Septemba. Na nne, katika bajeti ya mwaka huu sasa tumeamua kuiwezesha na kuiendeleza makumbusho ya taifa ili iwe kitovu na kivutio kikubwa cha utalii hapa nchini, kama ambavyo ulivyoona kule nchini Misri ambako nafahamu wiki mbili zilizopita ulitembelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuadhimisha miaka 60 ya ugunduzi wa Zinjanthropus boisei, ni muhimu kuendeleza utafiti, kuendeleza uhifadhi, kufanya matumizi bora na sahihi ya urithi wa utamaduni na kuendeleza utalii wa nchi yetu na dunia kwa ujumla. Itambulike kuwa ilikuwa ni mara tu ya uvumbuzi wa fuvu la Zinjanthropus ndipo dunia ikatambua umuhimu na mchango wa Afrika kwenye chimbuko la binadamu. Kwa sasa dunia inatambua kuwa chimbuko la binadamu ni Afrika. Hata kama tunatofautiana sura, tunatofautiana rangi, watu wote duniani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, asili yao ni Afrika. Na mpaka sasa ninapozungumza hapa, hakuna sehemu nyingine yoyote ile duniani imeweza kutoa ushahidi wa kupingana na ukweli huu. Ukweli kwamba chimbuko la binadamu duniani ni Tanzania, ni hapa Tanzania. Kwa hivyo uwe Mchina, uwe Mzungu, uwe Mjapani, uwe sijui mtaifa gani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, asili yako ni Tanzania. Mpaka sasa ushahidi wote wa kisayansi unaonesha hivyo. Kwa hivyo hata balozi wa Marekani alipokuwa anazungumza hapa ni kwamba amerudi tu Tanzania, amerudi nyumbani. Japokuwa leo hii ni mtaifa wa Marekani. Na huo ni ukweli ambao kwa kweli hatujausema sana. Sijui ni kwa nini, pengine tunachanganyikiwa kwa sababu tuna vitu vingi mno. Lakini sasa tumeamua kupiga kelele kwamba watu wote duniani waje kutembea Tanzania, waone wahenga walipotokea. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza kueleweka. Tulivyoweka minara ambayo umetuzindulia leo pale, magari yaliyokuwa yamesimama hapo juzi na jana ni mengi kweli kweli. Na nafikiri awareness itaendelea kukua kadri siku zinavyoongezeka. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwetu sisi Tanzania tunaadhimisha uvumbuzi huu kwa sababu fuvu la Zinjanthropus ni alama na nembo ya Tanzania na dunia nzima. Kutokana na hayo niliyosema, maadhimisho haya yataendelea kwa kufanya maonesho ya fuvu la Zinjanthropus boisei na malikale zingine katika mikoa sita ya Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Iringa, Mtwara na Dodoma. Na kwa kumalizia, kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa mbunge amezungumza changamoto zilizopo hapa na umegusia viongozi wengine waliotangulia. Nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge
na wananchi wote wa eneo la Ngorongoro kuhusu uhusiano na ushirikiano kati ya wizara yetu na wao. Na nasema hivyo kwa sababu tumefanya utafiti mkubwa sana wa kisayansi katika eneo hili kuhusu hatma ya uhifadhi na maisha ya watu ya Ngorongoro. Kwa sababu eneo hili ni la kipekee. Ni hifadhi ya wanyamapori, lakini pia ni hifadhi ya urithi huo wa utamaduni ambao tumeusema hapa. Kwa hivyo ni eneo nyeti kidogo kwa maslahi mapana ya taifa na dunia kwa ujumla wake. Kwa hivyo kumekuwa na migongano ambayo inajitokeza kutokana na sababu ambayo iko wazi. Wakati hifadhi hii inatangazwa, wananchi hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, walikuwa 8,000. Wakati inatangazwa walikuwa 8,000. Leo ninavyozungumza hapa kuna takriban wananchi 100,000. Kwa hivyo eneo ni lile lile, mazingira ni yale yale, mifugo imeongezeka, mahitaji ya malisho yameongezeka, mahitaji ya kibinadamu yameongezeka, lakini pia hata utamaduni wa wananchi wenzetu ambao ni wa asili hapa pia una evolve, unabadilika. Zamani chakula chao kikuu na maisha yao yote yalitokana na utamaduni wa kuwa na ng'ombe, kuwa na mifugo. Kwa hivyo walikula maziwa, walikula proteins zinazotokana na ng'ombe. Lakini leo kuna zaidi ya 25% ya wakazi wa eneo la Ngorongoro ambao hawana ng'ombe wala mbuzi wala kuku hata mmoja. Kwa hivyo kwa maana nyingine kianthropolojia ni kwamba wanahitaji kula. Wanakula nini sasa? Manake wanakula vyakula vingine. Kwa hivyo wanakula ugali, wanakula wali, wanakula vitu vingine. Lakini pia wakati ule mahitaji ya kusema mtu anataka kumiliki ardhi, awe na hati, asome na vitu kama hivyo, pengine hayakuwepo kiasi hicho. Leo yamekuja. Kwa hivyo mahitaji ya wananchi kutaka shule yameongezeka, kutaka hospitali yameongezeka, kutaka kufuga kisasa zaidi, mahitaji yanaongezeka, kusafiri, kutumia simu, kutumia umeme. Zote hizi ni haki za mwananchi ambaye anaishi katika dunia ya sasa. Sasa kuyabalance haya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni changamoto kidogo. Kwa hivyo migogoro ni lazima tuitarajie, sababu idadi ya watu imekuwa kubwa sana, idadi ya mifugo imeongezeka, na hata anthropolojia ya wananchi pia imebadilika, utamaduni umebadilika. Kwa hivyo tumecommission utafiti huo mkubwa ambao umehusisha sekta zote nyeti, na wataalamu wetu wameshawasilisha draft ya kwanza ya ripoti ambayo pia tumeituma kwenu viongozi wakuu walao mpate taarifa ya awali. Lakini tunaendelea kuwashirikisha viongozi wa bodi ya Ngorongoro, management ya Ngorongoro, wananchi kwa ujumla. Tutafika kwenye baraza la wafugaji, tutafika kwenye baraza la madiwani pale halmashauri, na wananchi wote tutawashirikisha kuhusu mapendekezo ambayo yamewekwa katika ripoti ile. Kwa hivyo kwa sasa hii migogoro sisi tunaifahamu, tukiona imekuwa mikali kidogo tunaitatua, lakini tuliona kuna haja ya kutafuta suluhisho la kudumu la hatma ya mahusiano yaliyopo katika eneo hili kwa kutumia sayansi. Badala ya kufanya siasa tunamalizana nalo alafu tunaendelea mbele, tatizo linabaki pale pale. Kwa hivyo sio kwamba tupo kimya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali iko macho, inatambua umuhimu wa eneo hili, lakini pia inatambua ahadi za Rais Magufuli wakati akiomba kura na mahitaji ya wananchi, na ili tuweze kutoa majibu ya uhakika tuliona tutumie sayansi ili tuwe na majibu yanayoweza kutusaidia kuvuka salama. Kwa hivyo niwatoe hofu wananchi wenzangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya serikali wa eneo hili la Ngorongoro na mbunge kwa ujumla wake, kwamba tupo katika mchakato wa kushughulikia jambo hili. Sitaki kusema mimi hapa kisiasa, ita blow out of proportion, lakini wataalamu watafika kwa wananchi, watazungumza na wananchi, watawashirikisha, watawaeleza mapendekezo yaliyoko pale, wananchi nao watatoa maoni yao, na mwisho wa siku tutakuwa na jibu moja ambalo litakuwa pia lina msingi kutoka kwenye wananchi moja kwa moja, na hatimaye kuondokana na changamoto zilizoko hapa. Kwa sasa nafahamu na migogoro na management yetu ya mamlaka, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili ukisema mamlaka, na naomba hili niliweke very clear,
Ukisema mamlaka ya Ngorongoro, unazungumzia management na wananchi wa Ngorongoro. Hiyo ndio mamlaka. Sio upande mmoja tu ya watumishi walioajiriwa. Kwa hivyo sisi tunatambua sheria inatuelekeza hivyo, ambayo mimi nimeapa kuilinda, kwamba wananchi ni sehemu ya Ngorongoro. Kwa hivyo atuzungumzii mamlaka kwa maana ya mamlaka ni sisi tu tulioajiriwa, hapana. Tukisema mamlaka tunazungumzia na baraza la wafugaji, tunazungumzia na wananchi wa kila siku, wote hao ni eneo la mamlaka. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii migogoro tutaendelea kuitatua kidogo kidogo kadri inavyojitokeza, lakini tutakapokuwa tumekamilisha mchakato wa ile zoezi la kisayansi tutatoa majibu ya uhakika zaidi. Na sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha rasmi kutuhutubia wananchi na pia kuzindua rasmi maadhimisho ya ugunduzi wa zamadamu mashuhuri zaidi duniani anayejulikana kama Zinjanthropus boisei. Vile vile Mheshimiwa, tunakushukuru kwa kutuzindulia tayari makumbusho mpya ya Dr. Mary Rick. Tujivunie urithi wa chimbuko letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu zungumze na wananchi. Naomba wote tusimame. Njia kusifiwa popote ulimwenguni, watu wote makofi mengi na vigelegele. Waziri Mkuu oye! Ngorongoro oye! Mheshimiwa Dr. Miss Kigwangala, mbunge, waziri wa maliasili na utalii, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakembe, waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Kanyasu, naibu waziri wa maliasili na utalii, Mheshimiwa William Tate Ole Nasha, mbunge. Katibu wa chama, tunaye pia Mheshimiwa Silama, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, Mheshimiwa madiwani ambao mko hapa, watumishi wa mamlaka yetu, lakini pia watumishi wa halmashauri ambao pia mmekuja hapa na kutoka wizara zote mbili ambao pia mko hapa. Leo pia nimefurahi kuona wanafunzi wa shule mbalimbali mlioko hapa, wanahabari, wananchi, bila kusahau wasanii wetu akiwemo msanii maarufu nchini Peter Msechu, pamoja na Brass Band, ametuburudisha na kutuongoza
kwenye mambo ya kitaifa pamoja na kwaya iliyokuja hapa ngoma ya Kimasai. Hongera sana ndugu zetu ambao mko hapa. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza sote tuungane pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwa hapa leo na kutuwezesha sote kuja kushuhudia maadhimisho haya ya miaka 60 ya ugunduzi wa fuvu la Zinja Thropas maarufu Zinji, na uzinduzi wa makumbusho haya mapya ya kambi ya Dr. Mary Liki. Lakini mbili, ni mshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dr. Hamisi Kigwangala, Waziri wa Maliasili, kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la kihistoria. Sasa wakati waziri akiwa hapa alitamka jambo ambalo lilinigusa sana, Dr. Mwakiembe aliposema anaona aibu kusema kwamba leo anakuja kwa mara ya kwanza. Sasa si mimi niseme vipi, mara yake na mimi ndio nakuja kwa mara ya kwanza. Nikiri kwamba na mimi pia leo ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nilikuwa nasikia tu na nilikuwa nasoma soma historia nikiwa shule ya msingi, lakini leo nimefarijika sana kuja kuona mimi mwenyewe kwa macho, na niungane na wote ambao wamekuja kwa mara ya kwanza na namna ambavyo tumeona makumbusho yetu, lakini pia na kumbukumbu zetu kwenye bonde pale. Ni jambo la furaha isiyo kifani kwa kushuhudia tukio muhimu hili ambalo nalitekeleza leo la kihistoria. Ndugu wageni walikuwa, sisi wa Tanzania, sifa ya Tanzania duniani kuwa ndio chimbuko la binadamu imechangiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa kugundulika kwa mali kwa masalia ya binadamu wa kale. Na Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Kigwangala ameeleza kwamba hakuna binadamu kwenye dunia hii atakayejisifu kwamba asili yake ni huko huko kwake. Wote bila kujali rangi zao, asili yao ni Tanzania na ni hapa Ngorongoro. Leo tunapoadhimisha miaka 60 ya uvumbuzi wa fuvu la binadamu wa kale, huyo Zinji lenye umri wa miaka 1,800,000. Aidha, kama ambavyo wengi tunafahamu, fuvu hilo liligunduliwa mwaka 1959 na wataalamu wa ekolojia akiwemo Dr. Liki Louis na mke wake Dr. Liki Mary. Hawa ndio walifanya kazi ya kutuhabarisha duniani kwamba binadamu wa kwanza alitoka hapa. Kwa hiyo fuvu la Zinji, uvumbuzi wake uliofanywa mwaka 1959 ulileta uelewa mkubwa sana kwa wanasayansi na wanahistoria wengi kuhusu mchango mkubwa wa bara la Afrika katika historia, lakini mchango wa nchi yetu ya Tanzania kwenye duniani kote na chimbuko la binadamu huyu hapa kwetu. Masalia ya Zinji na masalia mengine ya binadamu wa kale kama vile Homo habilis na Homo erectus pamoja na zana za mawe walizotumia ni uthibitisho tosha kwamba kwa dunia kuwa Tanzania ndio chimbuko la binadamu wote duniani. Aidha, Tanzania inaingia sasa miongoni mwa nchi chache sana duniani zilizobahatika kuhifadhi taarifa hizi kwa ubora na mfululizo kwa kipindi cha miaka takriban miaka 2,000,000 iliyopita. Ndugu wageni walikwa, serikali inatambua na kupongeza sana jitihada zilizofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zake katika kuhifadhi na kuendeleza rasilimali hizi za nchi kwa manufaa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tumeona na tumejifunza mengi kupitia bonde la Olduvai Gorge, lakini kule la hoteli pia kuna nyayo za binadamu wa zamani ambazo pia zinapatikana, na nyayo hizo zinaonesha kuwa zamadamu walianza kusimama wima na kutembea kwa miguu miaka 1,300,600 iliyopita. Jambo hili ni jambo la kukumbukwa na ni jambo la kujivunia hapa kwetu Tanzania.
nitoe wito kwa wizara kushirikiana vema na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa linaloshirikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni yani UNESCO kuendelea na tafiti za kuwezesha nyao hizo kuhifadhiwa zikiwa wazi ili ziweze kuonwa na kutembelewa na wageni wengi zaidi ya hawa ambao sasa tunao. Urithi huu wa mali kale ndio chanzo cha utambulisho wa jamii popote pale duniani na uwapatia watu falsafa ya kujitambua, kujua uhusiano wao wa dunia, mazingira pamoja na mtazamo tulionao duniani kote. Ndugu wageni walikwa, nimetumia fursa hii pia kutambua na kupongeza mchango wa watafiti mbalimbali wa ndani na nje ya nchi yetu katika kuendeleza mambo mengi ya kale. Kadhalika kama ambavyo mtashuhudia leo, tunafungua makumbusho haya ya kambi walioishi Dr. Mary na Dr. Bwana Louis, watafiti wa mwanzo hapa Tanzania na masuala ya kale. Watafiti hawa walianza kufanya kazi zao hapa nchini mwaka 1930 wakiwa hapa kwenye eneo hili hadi mwaka 1984. Katika kipindi hiki walifanikiwa kufanya kazi zote na kugundua mambo muhimu ambayo leo tunayaona na tunayakumbuka na tunayapa heshima kubwa. Kwetu sisi ni heshima kubwa na ni mchango mkubwa sana kiuchumi. Lakini vile niipongeze sana wizara pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kazi walioifanya kuyatunza na kuyakarabati majengo haya pamoja na kubuni wazo la kuyafanya kuwa ni makumbusho. Na sasa nyumba alizotumia Dr. Mary na Dr. Like wakati huo, lakini pia nimetembelea eneo la nyuma, nimekuta gari, vifaa vingine wakati wanafanya tafiti zao, vinakuwa sehemu ya makumbusho hii ambavyo vitaendelea kukumbukwa wakati wote na vitaendelea kuwa kimbilio la wanaotaka kuja kushuhudia mambo ambayo yamefanyika miaka hiyo. Binafsi nakiri tu kwamba nimevutiwa sana na mnara wenye sanamu kubwa ya huyu Zingiotherapus pale barabarani. Nimeona pia watalii wengi wamevutiwa, lakini pia hata Watanzania ambao walikuwa wajaona wamevutiwa na eneo lile litaendelea kuwa la kivutio. Ushauri wangu kwenye eneo lile ni kwamba sasa pale paboreshwe, pasiachwe wazi kama palivyo, pajengewe angalau senyenge pembeni na pawe na kibanda samani, pawe na kibanda kitakachomwezesha kuwa na msimamizi ambaye atakuwa pale wakati wote akitoa maelezo kwa wageni watakaokuja. Eneo lile tumeona lina upepo mkali na vumbi, kwa hiyo kibanda chake kiwe na angalau na vioo vinazunguka pande zote aweze kuona nje, lakini vimkingie akingwe na upepo pamoja na vumbi. Abaki pale apokee wenyeji na awe na uwezo wa kueleza, na hao tunataka wawe wenyeji wapate hizo ajira ili kufanya kazi pale kwenye kibanda. Ndugu wageni walikwa, makumbusho hizi ni muhimu katika kuhifadhi historia na kuwezesha usambazaji wa elimu mbalimbali, lakini vile kuleta faida za kiuchumi kupitia utalii na ajira kwa wananchi wetu. Kwa mfano, nimearifiwa hapa kuwa makumbusho ile ya bonde la Olduvai baada ya kujengwa upya na kuwekwa onyesho zuri imeongeza mapato yake kupitia viingilio tu kutoka wastani wa shilingi milioni moja kwa mwaka hadi shilingi bilioni 2.5 kwa mwaka. Ni jambo kubwa sana, tujipigie makofi. Aidha, nyote mtakubaliana nami kuwa mchango wa maonesho haya kwa pato la taifa utaongezeka sana, hususani baada ya kufunguliwa kwa makumbusho hii ambayo tumeipitia hapa na ambayo tunaiona hapa. Lakini pia nitoe wito kwenye lile bonde ambako nimetoka, maeneo ya wenzetu kwenye nchi tunakotembelea wakipata eneo kama lile ni lulu. Na kwa kuwa tumeshatangaza sana kwamba tuna bonde la Olduvai Gorge liko Tanzania, na leo tunaweza kufika hapo na kuona, na bado kuna watalii wengi watahitaji kuona pale, sasa tupafanye pale mahali pa kuvutia. Hatupotezi sura yake,
lakini kuna mambo ya msingi lazima afanyike. Pajengwe banda nzuri kama eneo la kivuli cha wale wanaokuja kutembelea kwa pembeni. Lakini pia tulipokuwa tunavumbua, tunaambiwa kulikuwa na matabaka ya udongo ya miaka hiyo 1800, na nimeona ule udongo kule una matabaka mbalimbali. Ni vyema tukayashepu vizuri ili zile lea zionekane, na yule msimuliaji au anasimulia pia anahusisha matabaka ya udongo aliyopo na huo udongo uliodumu kwa miaka hiyo 1.8 milioni. Lakini pia nimeona bango kubwa linatoa maelezo na picha, maelezo yale ya Kiingereza. Tuongeze eneo tuweke maelezo ya Kiswahili kwa ambao watakuja kusoma Kiswahili. Na napo pia msimuliaji yule ni mwadhiri wa chuo kikuu, hata mudu kukaa hapa siku zote na kusimulia hayo. Ni vyema sasa wizara ipate wenyeji 5, 6, 7, 8 wapate elimu ile waielewe vizuri, wao waajiriwe wakae kule, watapanga zamu za kukaa wakiwa wanapokea watalii, na wao wanaeleza mambo hayo hayo na yenye mvuto ili nchi yetu iweze kupata ujumbe. Kwa hiyo wenyeji hapa nimesha wafagilia kupata ajira pia kwenye bonde la Old Vigon. Ndugu wageni walikuwa, tukiwa tunaendelea kupata maelekezo haya, pia tumekuja hapa kwenye hili jengo. Haya ndio makumbusho yetu. Dr. Liki na mke wake Mary na mume wake Louis waliishi hapa, wakajenga structure hizi, zikarabati, sasa zinaleta mvuto. Nimeona kuna nyumba pale, mkiona inafaa basi anataka kulala hapa, mumkaribisha alale hapa, atatuachia hela kidogo ili makumbusho yawe makumbusho ya kweli. Na huku pembeni pembeni huku kajenga jenga vibanda vya kitalitalii, kama kuna mtu anauza soda apate mtu wa soda hapa na nini, wanaokuja wakija hapa wakipigwa kiu wanapata maji na soda hapa. Na hizo ndio kazi za wenyeji wa hapa ambao wako humu, ndio sehemu ya ajira hizo vile vile. Kwa eneo hili liboreshwe, lipangiliwe vizuri, na nimefurahi nimeona pia vipito hivi ili wageni wetu wanapokuja hapa wakati wa msimu wa mvua wasiingie kwenye matope sana, ili wapite waangalie anatoka anakwenda anakwenda anazunguka anaona ile Land Rover, na ile Land Rover baadaye inyanyuliwe juu ili matairi yawe juu juu, kwa sababu ikikaa vile tairi moja itabwaka pale alafu itapoteza mandhari. Kwa hiyo nayo yenyewe pia ifanyiwe maboresho. Makumbusho haya ni lulu kwetu na tutayasema sana kwenye vivutio vyetu vya utalii. Pamoja na pongezi ambazo zimetoka kwa wizara, sasa nirudi kuipongeza mamlaka yenyewe ya hifadhi ya Ngorongoro, na mwenyekiti wa bodi huko hapa, wewe na bodi yako nawapongeza sana, na management yako kwa kazi kubwa mnayoifanya, ambayo pia leo tunawaongezea mzigo mwingine wa makumbusho ya taifa haya kwa kuyaboresha, na maeneo yote niliyotaja kwa kuyaboresha. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii mmeweza kuandaa washa kimataifa ya wadau mbalimbali wa urithi wa utamaduni siku ya 20 Julai mwaka 2019 kwenye ukumbi wa ASC Arusha. Tukio hilo linakwenda sambamba na kuratibu maonesho ya urithi wa utamaduni yanayofanyika katika makumbusho ya Old Vai. Hatua hizi zote zinalenga kuwakutanisha pamoja wadau wote wa malikale na urithi wa utamaduni kwa ajili ya kujadiliana pamoja mikakati mbalimbali ya uhifadhi na kuendeleza na matumizi bora ya rasilimali hizi kwa faida nchi yetu. Na leo nimefarijika sana pia kumuona waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo kuwa ni sehemu yako Mheshimiwa Waziri wa Utalii. Naamini haya mambo tukienda pamoja tutapata mafanikio makubwa. Lakini vile vile hatua hizo ziwe zinatoa fursa za kutosha kwa Watanzania kufahamu kuhusu urithi wao unaopatikana nchi nzima. Kwa hiyo makongamano haya yao yanafanywa angalau kila mwaka, na kuwe na majarida mbalimbali yanayoweza kuhabarisha Watanzania ili waweze kujua uwepo wa haya na vivutio hivi. Hongereni sana wizara na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa ubunifu huu mkubwa. Lakini pia napenda kutambua jitihada binafsi za kamishna wa hifadhi wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro Dr. Fred Manongi na wafanyakazi wenzake wote wakisimamiwa na bodi kwa kuendeleza sekta ya mambo ya kale yaliyoko ndani ya hifadhi hii.
nitoe rai kwa taasisi nyingine ndani ya wizara hii kuhifadhi na kuendeleza maeneo ya mambo ya kale katika maeneo yao wanayoyasimamia kwa lengo la kuongeza vivutio vya utalii wa aina mbalimbali ya hasa laki aina hii ya utalii kwa ndani na nje ili tuweze kuhifadhi zaidi. Ndugu wageni walikwa, Mheshimiwa Dr. Kigwangala waziri wetu, nimeona mageuzi makubwa ambayo unayafanya sasa kwenye sekta hii ya utalii. Kwa kweli sasa utalii unaanza kuja, tunauona na tunashuhudia ongezeko la watalii. Hii ni jitihada ambayo unaifanya wewe kama Mheshimiwa waziri, hongera sana. Lakini pia niseme utalii nchini unaleta tija kwa Watanzania wote, na utalii nchini umesambaa nchini kote. Tuna maeneo mengi ya utalii nchini. Tuna Ngorongoro, tuna Serengeti hapo mbele, tuna Selous, tuna Ruaha, tuna Mikumi, tuna Gombe kule Kigoma, tuna ufukwe wa pwani ndefu yenye urefu wa kilomita 1400 kutoka Tanga mpaka Mtwara. Lakini pia tuna mlima wa Kilimanjaro. Maeneo yote haya ni vivutio vya nchi. Na sasa tumeongeza eneo jingine la utalii BBK, Burigi, Kimisi na BBK Bugiri Chato National Park ambayo imezinduliwa hivi karibuni. Maeneo yote haya taifa linalitangaza kuwa ni maeneo ya vivutio kwa ajili ya nchi, na wanufaika ni Watanzania wote. Kwa kila Mtanzania anawajibika kuyatunza maeneo haya na kuyalinda ili aendelee kuvutia na hatimaye tupate fedha tulete hayo yanayotakiwa: maji, jenzi wa zahanati, vituo vya afya na huduma nyingine za madawa na vitu vingine. Kwa kila Mtanzania anawajibika kuyahifadhi maeneo haya. Na sote tukitambua kwamba maeneo haya ni yetu, basi tutakuwa tunaendelea kuona kwamba maeneo haya ni muhimu kwa ajili yetu. Nataka niseme hili kwa sababu pia mkakati huu wa wizara wa kuboresha maeneo haya ya utalii umeanza kuleta tija kubwa sana. Wote mnakumbuka mwezi Aprili mwaka huu tulipokea watalii kutoka Israeli 1000 kwa pamoja, walitua na midege mitatu kwa ajili ya kuja kuona Ngorongoro Crater, mlima Kilimanjaro, Serengeti, Mikumi na Ruaha. Tuliwapangia ratiba ya kupita kote huko na wametuachia chochote. Ndio sasa tunajenga vituo vya afya na vitu vingine. Lakini pia miezi miwili iliyopita tumepokea watalii kutoka China 332. Wamepita kwenye vivutio hivi. Kwa hiyo serikali inatamani hao wenzetu waendelee kuja kwa wingi kuja hapa Tanzania na wapite humu. Na wakipita huku wakute kile wanachotarajia. Kwa ni vyema wa Tanzania tukashiriki kamilifu kusimamia mazingira haya kwa yanabaki kama yalivyo, na tuweze kuyapata kuyatumia kupata tija kwa ajili ya kuhudumia jamii inayotuzunguka. Lakini pia maeneo kama haya ambayo tunayaanzisha, tunafanya nyongeza ya maeneo yetu ya utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa jitihada hizi ambazo unazifanya za kuboresha sekta ya utalii, kuinua utalii, ni vyema sasa tukasimamia pia hata changamoto za hawa watu wetu ambao wanakuja huku ili kupunguza dosari ndani ya nchi, tupate watalii wengi zaidi. Tunatambua sasa hivi tuko kwenye ushindani na nchi jirani kwa ajili ya kuwavuta watalii kwenda kwenye sekta yetu ya maeneo yetu ya utalii. Kwa hiyo tuna muhimu na sisi lazima tujiweke vizuri. Jana tumetatua changamoto moja ya traffic, kuzuia jeshi la polisi kuwasimamisha watalii kutoka airport mpaka hapa Ngorongoro. Na taarifa tulionazo, wakitoka airport mpaka hapa wanasimamishwa zaidi ya mara 20 barabarani. Sasa inafika mahali na kera. Sasa tumejenga vituo vinne vikubwa. Ni maeneo hayo tu ndio ambayo watalii hao watasimama na sio mahali pengine. Tumeshaelekeza jeshi la polisi na idara yao ya traffic
gari lolote la utalii ambalo litakuwa limebeba watalii litasimamishwa kwa utaratibu maalum ambao pia mawakala wa utalii wanajua maeneo ya kusimama na sio mahali pengine. Kwa kufanya hivyo mnatuongezea usumbufu na kwa kufanya hilo mnapunguza idadi ya watalii nchini. Kwa jana tumezindua kituo cha hapa Batia, sisi panaitwa Batia Karatu, kizuri, kina eneo la jeshi la polisi, na pale kwenye kituo kile tunaendelea kutatua kero ya baadhi ya madereva kwa wanaendesha wageni wetu wakiwa wamepakia kidogo vitu, wamekunywa kidogo, wanapimwa hapo, wakiwa safi wataendelea safari. Lakini watalii nao tumajengea na maeneo ya kutambua vivutio vyetu nchini kwa majarida na mtu wa maelezo atakaa pale. Lakini pia tumetoa huduma za vyoo bure, hawalipi hapo, ili sasa tuwapunguzie mzigo, tutaka hela ile wailete huku kwenye mamlaka iliyo rasmi. Lakini pili, tunataka tujenge maeneo ya kununua vifaa mbalimbali pale Karatu. Wananchi watapata fursa kujenga mabanda kama haya, kwa wanauza vinyago watakaa pale, wanauza shooting tinga watakuwa pale, wanauza vitenge watakuwa pale. Kwa ni center hizo nne ndizo ambazo watalii watakuwa na ratiba mambo yao na ulinzi wao sasa unasimamiwa. Nimemwagiza mkuu wa mkoa ashirikiane na wizara kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakamilika kwa haraka na tuendelee kuyasimamia na kuyavutia na kuvutia watalii zaidi kwa kuona utaratibu wetu mzuri. Lakini mbili, nimewashukuru sana mawakala wa utalii TATO ambao pia wanafanya kazi pamoja na wizara kuhakikisha kwamba shughuli zao sasa lazima wahusianishe na wizara ili waweze kuratibiwa vizuri mwenendo wao na hasa katika kutatua changamoto zao. Na serikali kupitia wizara hii ishapunguza tozo nyingi walizokuwa wanazikabili watu watatoa. Hizo ni jitihada za kuimarisha utalii hapa nchini. Na wadau wengine wote ambao wanatakiwa pia kushirikishwa ikiwemo na mkoa ambao pia ndio hub ya utalii nchini, wakati wote mawasiliano haya yafanyike kwa pamoja ili tupate mwelekeo mzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mageuzi haya ambayo unayafanya kwenye wizara yako ni ushahidi tosha kwamba wewe ndio utaleta tija zaidi kwenye sekta hii ya utalii na utaweza kuandika hata kwenye historia yako kwamba ulifanya mageuzi makubwa kwenye sekta hii ya utalii. Na hii ni kutekeleza falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Dr. John Pombe Magufuli kwenye serikali yetu ya awamu ya tano ya hapa kazi tu. Kwa hiyo ni kufanya kazi tu. Mimi nakuonaga umevaga combat tu. Na wewe unapiga kazi tu. Kuogopi miba wala nini? Wewe endelea pasua tu msitu. Kazi yote ya utalii ni ya kwako. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa taasisi zote za serikali hususani zile zinazofanya kazi zinazouyanisha masuala ya utalii zihakikisha kwamba zinashirikiana kwa karibu na kwa kuwa na nguvu ya pamoja katika kutekeleza majukumu ya serikali hii moja ili faida hii iweze kupata tija. Lakini pia tusahau kuwashirikisha wananchi, kwa maana ya kwamba wananchi wengine kwenye maeneo mengine na kwa maeneo kama Ngorongoro ambako wananchi wamo, nao pia washirikishwe kikamilifu ili nao wapate kuwa na uelewa wa kutosha. Na sote tunapaswa kutambua kwamba tunajenga nchi moja kwa faida ya kizazi kimoja cha sasa na cha baadaye, na hivyo kushindana kusiko na mpangilio hakuna tija. Wageni walikuwa, nitumie nafasi sasa kusisitiza baadhi ya mambo kuhusu kuzingatia agizo lililotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alilolitoa hapa mwaka 2017 wakati akizindua makumbusho ya Old Vai hapa kwenye bonde letu la Old Vai ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa viongozi wote wa serikali hususan wizara ya habari, michezo, tamaduni na sanaa, ofisi ya rais, tawala za mikoa, TAMISEMI, wizara ya maliasili yenyewe, kuanza zoezi la kutambua, kulinda, kuhifadhi na kuendeleza vivutio vyote vya utalii wa mambo ya kale, lakini na vivutio vingine vyote vya utalii ambavyo vinahusisha fukwe na mbuga, utamaduni wa kiikolojia vilivyo katika mikoa, wilaya na vijiji vyetu vyote navyo pia vitambuliwe ili tuweze kuviingiza kwenye benki yetu ya orodha ya mambo ya kitalii.
na mikoa yote isaishiriki kamilifu katika kutoa takwimu hizi. Nitumie pia fursa hii kuwaomba wananchi wote mnaoishi pembezoni au karibu au ndani ya rasilimali hizi za kiutamaduni na jiolojia kuzitunza kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, ili sasa rasilimali hizi zilivyo ziendelee kustawi kama zilivyo na ziendelee kuleta tija kama ambavyo tunafikiria hapa nchini. Serikali ya awamu ya tano haitasita kuchukua hatua kali kwa viongozi wa serikali, wataalamu, hata wananchi watakaosababisha uharibifu wa rasilimali hizi muhimu kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo au kwa kuvunja sheria na taratibu za hifadhi wa rasilimali hizo. Sekta ya utalii, kama ambavyo nimeieleza, ndio ambayo sasa tunaifanyia kazi. Tunaendelea kuimarisha sekta hii, tunaimarisha katika mambo mengi. Kwanza, tunaboresha mambo mengi ya utalii wenyewe, lakini mbili, tunaendelea kutangaza hasa maeneo yote haya ya utalii, na kwa hiyo kila mwenye fursa atangaze vizuri eneo ambalo linamgusa ili tuweze kufaidika nalo. Lakini tatu, tunaendelea kuratibu mambo muhimu yanaweza kufanya utalii ukakua. Serikali yetu leo imeshanunua ndege za kuleta watalii nchini 8. 6 zimeingia, ya 7 inakuja mwezi wa 10, na ya 8 itakuja Januari au Februari mwakani. Lakini bado Mheshimiwa Rais amenunua ndege nyingine 3. Lengo ni nini? Tunataka kwanza ndani ya nchi kuwe na usafiri wa ndani. Na leo hii tunashuhudia kila mkoa ndege zetu zinatua. Tukishaimarisha utalii wa ndani, mtalii anayekuja Ngorongoro akitaka kwenda Iringa anapanda ndege tu anaenda Iringa. Anataka kutoka Iringa akamenda kwenda Kigoma kwenda kuona sokwe mtu, anapanda ndege kwenda Kigoma. Kwa hiyo serikali inafanya kazi hiyo nzuri ya kujenga na viwanja vya ndege pasipokuwa na viwanja vya ndege. Lakini pia serikali inaendelea kuimarisha utalii huu kwa kuunda chombo ambacho sasa kinaratibu shughuli zote za usafiri ambayo ni ATCL. ATCL sasa imeanza kwenda kuwafuata huko huko wanakotoka, baada ya kugundua kwamba watalii wengi huko kabla walikuwa wanapitia nchi fulani ndio wanakuja hapa. Sasa wakipitia kule wanaambiwa hivi vitu vyote viko hapa, alafu wanaishia huko huko atuwapati. Sasa tunawafuata huko huko. Ndege zetu sasa zinaenda Bombay kuwafuata Wahindi kuja hapa Tanzania. Wakiruka Bombay wanatua Kia moja kwa moja, wote wanaishia humu ndani. Hakuna kutoka nje ya nchi. Tunapeleka ndege Afrika Kusini, tutawaleta hapa. Tunapeleka ndege China, tunawaleta hapa. Tunapeleka pia kwa majirani zetu Lusaka Zambia, tunakwenda Harare Zimbabwe, na maeneo ambayo pia tunapeleka ndege zetu. Kwa hiyo mkakati huu ni kuhakikisha kwamba idadi ya watalii wanaendelea kuongezeka. Na katika hili niseme Mheshimiwa mbunge, nimesikia changamoto zako na kwamba uliomba leo nipate fursa kukutana na wazee. Lakini mimi nitakuja hapa sitaki kukutana na wazee, tutakutana na wananchi wote. Nataka nije niwasikilize, lakini nije tuelimishane. Hii migogoro mlioisema hii wakati mwingine ni kwa sababu ya kutoelewa. Mmoja anaelewa hili zaidi kuliko hili, alafu anaweza kuona anaonewa, kumbe ndio sahihi. Tuna sheria, taratibu na kanuni zetu zipo. Kwa hiyo nitakuja kuzungumza na wananchi, kuja kueleweshana vizuri umuhimu wa hapa mlipo, umuhimu wa nyie kama Watanzania na umuhimu wa rasilimali tulizonazo, ili sote tuwe na uelewa pamoja, sote tufanya kazi moja, ili jambo tulionalo leo naloleta tija ni bora tukalitunza tuendelee nalo. Hizo changamoto nyingine za ukosefu wa maji, umeme na vitu vingine, hayo ni mambo ambayo serikali sasa inayafanya kwa kazi kubwa, kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo mimi nataka niwaondolee mashaka. Kama malengo nani mmeko hapa, msio na mashaka. Samani kama jina ndio hivyo malengo nani, lakini nimeambiwa linafanana na hilo hilo. Kama mko hapa, msio na mashaka. Mimi baada ya mkutano wa SADC nitaitangaza tarehe ya kuja hapa. Nitatafuta eneo la kukutana. Mimi nitakuja hapo hapo mtakapoamua tukutane. Tuje tuseme,
tuelimishane, wa kulalamika alalamike mpaka yote yote kifuani yaishe. Lakini kwa sasa haturuhusu mtu yoyote kupotosha au kuongoza kundi kwa ajili ya kupinga jambo lingine lolote lile. Tulie ili muweze kupata fursa kuja kunisikiliza. Sasa pamoja na haya ya kuwapa faraja kwamba nakuja na mbunge tutakuwa tunashirikiana naye kuambia lini tutakuja nije nikutane na nyie, nataka niwape ujumbe muhimu. Juzi nikiwa Kilimanjaro tarehe 17-18 nilizindua kujiandikisha kwenye daftari la upigaji kura mwaka 2020, ikiwa ndio sheria inataka hivyo kwamba baada ya uchaguzi ule wa mwaka 2015 kutakuwa na mazoezi mara mbili katika kipindi hiki kabla uchaguzi mwingine kwa watu kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Zoezi hilo tumelizindua kwa mikoa miwili, Kilimanjaro na Arusha, na naamini hata huko kwenye maeneo yenu kazi hiyo inaendelea kwa siku saba. Tunataka Watanzania mjitokeze mkajiandikishe. Wanaotakiwa kujiandikisha ni hao wafuatao. Wa kwanza ni yule ambaye alijiandikisha zamani lakini kitambulisho kimepotea, kimeloa maji, kimechanika, nenda kajiandikishe tena. Mtu wa pili ni yule ambaye amehama Mwanza, sasa unaishi Ngorongoro na uchaguzi ujao utakuwa Ngorongoro, nenda kajiandikishe ili uje upige kura hapa pa Ngorongoro. Mtu wa tatu ni yeyote ambaye alikuwa hajafikia miaka 18 wakati huo lakini sasa ameshafika miaka 18, hata kama imezidi na wewe ukujiandikisha wakati kwa sababu umri ulikuwa mdogo, nenda kajiandikishe. Na wanne, inawezekana pia hili kwa wanafunzi mlioko hapa, inawezekana leo una miaka 17, mwezi huu wewe una miaka 17 lakini ukifikia mwakani mwezi wa 10 utakuwa na miaka 18, nenda kajiandikishe. Utakapopiga utakapata kitambulisho cha kujiandikisha leo, mwakani utaweza kupiga kura yako. Kwa hiyo hawa wote hawa ndio wanaotakiwa kwenda kujiandikisha. Lakini kujiandikisha huku hakuna mahusiano na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu mwezi wa 10. Ingawa tunataka wote kwenye serikali za mitaa mjitokeze kuomba nafasi, lakini pia na kwenda kupiga kura ya kumchagua kiongozi wako wa kijiji. Na utaratibu wa watu watakapokuja kupiga utatolewa. Unaotangaza ambao unafanya sasa ni ule kwa ajili ya mwakani, mwaka 2020. Kwa jambo hili ni muhimu kwenu na ni haki yenu ya msingi ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anakwenda kujiandikisha. Mwisho, ndugu wananchi mliokuwa hapa ambao tumekuja leo kuja kuadhimisha miaka hii 60, niwashukuru wote mliokuja hapa, wageni waalikwa, waheshimiwa mawaziri wa mkuu wa mkoa na timu yako kutoka pale mkoani, umekuja na katibu tawala na kamati ya ulinzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote na kamati zenu za ulinzi na usalama, makamanda wote wa uhifadhi, na waona hapa mko kwenye combat, mimi nawashukuru sana. Lakini pia namshukuru kipekee mheshimiwa balozi Amy Patterson, balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania. Balozi tunashirikiana naye vizuri, balozi tunafanya naye kazi vizuri, balozi anatoa mchango mkubwa kwenye serikali hii, na kwa bahati nzuri anajua Kiswahili. Kwa hiyo mama huyu ni wa kipekee. Kwa hiyo anaendelea pia kuunga mkono jitihada za kukuza Kiswahili chetu, na yeye kama balozi anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wenzangu, mheshimiwa mwenyekiti wa bodi Profesa Kasamila na wakurugenzi wa bodi, naona mko pale, tuwashukuru sana pia kwa kusimamia mamlaka yetu na kuhakikisha kwamba mamlaka hii inazaa tija na tija hiyo inakwenda kwa Watanzania wote. Wanahabari mko hapa na kamera zenu na wengine mko na kalamu, tunatambua kazi yenu nzuri na sisi tunathamini kazi yenu nzuri ya kuhabarisha Watanzania, na muendelee sasa kuhabarisha zaidi Watanzania juu ya vivutio hivi ambavyo leo tumevizindua, ili sasa Tanzania na nje ya Tanzania waendelee kuja kwa wingi. Nimefurahi sana kujumuika na wananchi wote mlio kuja hapa. Naona, nimeona kazi zenu, lakini pia nimefurahi nimepata ngoma ya Kimasai na Morani wako pale, safi sana. Malaigwa nani mko kule, hongera sana wananchi.
hakuna atakaye atawatupa. Serikali ni ya kwenu na serikali ni yenu, na serikali itawatunza na serikali itawalinda. Haki zenu zipo, na ndio kwa sababu mimi nimeahidi kuja kuwasikiliza, tubalize hayo yaliyoko kwenye vifua vyenu. Gorongoro oye, Malaigwa nani oye, kwa hiyo tutafanya hayo. Lakini pia mwisho, nimefurahi kujumuika na wageni wetu kutoka nje ya nchi, wako hapa ambao pia wamekuja kushuhudia haya, wataendelea kuburudika na kuona mambo haya ili wakirudi nyumbani waendelee kuwa mabalozi wetu. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa makumbusho ya kambi ya Dr. Mary Liki yamefunguliwa rasmi, na ninawatakia maadhimisho mema. Tujivunie urithi na chimbuko letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante sana kwa kunisikiliza. Makofi mengi na vigelegele. Na msikilizaji wa TBC Taifa, bila kusahau channel ya utalii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndio amemaliza kuzungumza hapa na wananchi ambao wamejumuika hapa, lakini kikubwa ambacho amegusia katika hotuba yake kwamba eneo hili ni la kihistoria, linapaswa kulindwa na kuenziwa, lakini pia kuweka utaratibu maalum ambao watu ambao wanakuja katika eneo hili waweze kupata hata vinywaji. Na tuendelee kusikiliza maelezo ya mbele haraka haraka. Naam, zoezi linalofuata hapa ni picha za ukumbusho kwa mgeni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali ambapo wamefika hapa katika eneo hili la bonde la Olduvai. Naam, brass band hiyo inatumbuiza kuweka sawa kile ambacho kinaandaliwa kwa sasa, zoezi la upigaji picha. Lakini niendelee tu kukumbusha yale ambayo yamezungumzwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusu uhifadhi. Thank you.
na mtazamaji wa TBC One na msikilizaji wa TBC Taifa pamoja na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshahitimisha hotuba yake na zoezi linalofuata sasa ni zoezi la picha kwa viongozi mbalimbali na sasa ni wale watafiti mbalimbali wanajaribu kupata ukumbusho wa hili tukio muhimu kabisa ambalo limefanyika hii leo la kuadhimisha miaka 60 tangu kuvumbuliwa kwa fuvu la binadamu wa kale toka mwaka 1959 na hii leo. Nakumbuka kwamba tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwezi huu ndio ilikuwa iadhimisho lakini ilisogezwa mbele kutokana na kuwapa fursa wananchi mbalimbali wa maeneo haya ya Ngorongoro na maeneo jirani kuja kujionea vivutio mbalimbali ambapo vinapatikana katika eneo hili la Ngorongoro. Lakini pia mambo mbalimbali yameweza kuzungumzwa hapa na viongozi waliotangulia lakini kubwa wakionyesha dhamira yao ya kuweza kuendeleza sekta hii ya utalii na burudani mbalimbali zipo hapa. Kuna wadatoga wa Masai na Wahadzabe ambao ndio wameweza kutoa burudani mbalimbali hapa kabla ya mgeni rasmi hajawasili katika eneo hili. Lakini pia kuna bendi ya Peter Msechu nayo ilikuwa ikisherehesha hapa katika eneo hili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaondoka katika eneo hili na kuendelea na ratiba nyingine, lakini hapa ni burudani mbalimbali zitakuwa zikiendelea na watu kubadilishana mawazo na kujikumbusha eneo hili lilivyo muhimu katika historia ya binadamu kwa sababu eneo hili ndilo linaloonyesha chimbuko la binadamu halisi hata kama amezaliwa katika mataifa mengine lakini asili yake inabaki kuwa hapa katika eneo la bonde la Olduvai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Na brass bandi namna hiyo ikihanikiza shughuli hizi lakini pia kuna vikundi mbalimbali vya burudani kama nilivyokutajia hapo awali. Kukumbushe tu kikubwa ambacho kingine waziri mkuu ametumia kukisisitiza ni kuhusu elimu kutolewa kwa wananchi wa hapa ili nawe wawe sehemu ya kunufaika na utalii ambao unapatikana katika bonde la Olduvai ikiwemo kupata elimu kwa wataalamu mbalimbali ambao wanafanya tafiti katika eneo hili na wao kuwa kipaumbele cha kwanza kupata ajira katika maeneo mbalimbali ambayo yako hapa ikiwemo nyumba ile ambayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameizindua hapa ya watafiti Dr. Louis Liki pamoja na mkewe Mary Liki, eneo ambalo walikuwa wakitumia kuweka makazi yao hapa lakini maeneo ambayo walikuwa wakienda kufanya tafiti ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa ametembelea. Sasa ni mambo ya burudani na kadhalika. Mtazamaji wa TBC One na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel pamoja na msikilizaji wa TBC Taifa, sisi hapa hatuna la ziada katika eneo hili la bonde la Olduvai katika hifadhi ya Ngorongoro ambapo tulikuletea matangazo ya moja kwa moja ya kumbukizi ya miaka 60 toka kuvumbuliwa kwa fuvu la Zinjanthropus oryzae eneo hili la bonde la Olduvai. Kwa niaba ya crew nzima ya TBC, mimi ni Asha Haji, assalamu alaikum. TBC One, hivyo ndivyo ambavyo wenzetu walio katika bonde la Olduvai Gorge, mahali ambapo panafanyika kumbukizi, pamefanyika kumbukizi ya miaka 60 tangu ugunduzi ulipofanyika wa fuvu la binadamu wa kale maarufu kama Zinjanthropus ukiwa umefanyika mahali hapo. Mgeni rasmi huko alikuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.